una tuiwana igwe familia iri buna mwakwa no gochakera Nyabuto Anton na Fred mpaka uliwo mweso Edwin Max wenga moikire gaike gutu igera na liere gasira aberaisi ena mbende cheni na lenge grupu iya nke eferos grupu namba 2 grupu iya lenge korawa na Pamela Osoro igorende na inu mobe tayari nyasaba konye. Thank you. Ndete ko swasaba iri na karongo swasaba iri abonta itabana kwebekange atokwenda enjere kubwatya ngorangirinda abayibori bachen Marem na Nyabuto ndangeringi na Rome cheni na Nyabuto ndangeringi na Moke nabayise Moke cheni amo na Nyabuto ngorangirinda abamwe abo cheni na abamwe abanyabuto bakorokana in-laws cousins nephews abuna abayigwa bacheni na Nyabuto kurwa butomana goswa asa abana bari mu igugoyika gore ndo tuomana nyasaye ngo tokonyare igabagani abuna bunganye teboyika abayiri abu igera nsoye ko barangeri togo kore program yigo. Asante sana. Asante ase bari bakoriye link na igure ng'abantu bamintunga gaiga nkoriye bari link ye YouTube channel igonyora toikire gari ase YouTube twabere live oisa korigereria aria kamera ngonya gwitere yanya korigereria nkorigira abayire n'abasani baikire gaiga so agari ase YouTube ligia Radio Vuna so ari ase YouTube channel ligia Radio Vuna erikire fair the well Jane Monyangi Nyabuto ya rero kero gwikire garia kwanyorire kwa yigoire nsari na asari kire nga share kero gokunarie link igegocha you can share to anyone ntobegete restrictions na bogo share to anyone a link you under Radio Vuna karibu sana bagani bari mu kurugari birogo ne binge tubwate gocha gaiga erinde tonyare kubeko mu yigoyo ye maseyemo ebuno gwenera takoba kero mu DJ itago tubwate kero muziki uyu mungu yumwe manse kwanse elinda abantu banyagotirimboka. Thank you so much asibali baigwerere radio geri kero togo chikogenderera. Thank you so much.
Thank you DJ. Uitiraiga na bonta ite oswa kwalgania baili asama sikania manene. Tulia tumuse. Tulia. Utapewa nafasi wakati wako ukifika. Ntaite kurangeria abairi na abairi akaroba gocha ndotaite toba masikani abo kabisa barere omwana wabo goso mwiri wabo ngagetenga twakwanira mangana mange gesatemi asirete twatebirie familia mangana mange igore erori kendo togokora no gusaba na gotera na kubasabira maya igo chingwana ngagetenga twakwanire buna mwachire kurumaga nchiko banyingi so ndaite guchakira abayibori bache abayibori ba marehemu bache mutwaiga na abayibori ba nyabuto bache mutugaiga abayibori bache ni marehemu bachiche na abayibori ba nyabuto DJ ndaite bakiti bubona Ntaise motenene njogete morigere birogoro ekamere babwate abayibori bache ni marehemu na nyabuto na bwabu so rende ntaite patenene igo ekamere babwate from there mbaye Mike bakwane one word na gusaba tige Mike era babwate. Thank you. Bye Mike. Bye Mike. Pole sana kwa mwingine tungujiroteba pole sana kwa chumura aiga situa ikirumu chiwensi pia bamwikarasti gotwa rurale na indale nyamira aiga ne jingongo lakini bono twaikiriwe kiraso mwana onali igo bono igo twatebire ngaki pole ku mwana oli ne atosiri bono gototeba mutulie twake muna Nyasaye ne aro mubange taka mubeke nsi nendo muirire bono ntuji kwa bana mange intu bono abantu nabange twacha no abana abana no baikaranste gaiga bibode ndo koyata sana amalieta ne anko kutoma zavere nyakundi iseche semoke ise nite nkomuru nyuma abale rogoro abale mahate twako ni yamwe abana bane weke chikorera chito abana twabata biripora esenge ndio mwana itocheni ararire nero wato mubango esenge to mate cheni ngaki ya nere ya korara ntuntori noko nya sawo koreta mangana ne nero bangite nya muna bangirega cheni agendire omwana itogendire asa maria sana ngo kutosi bini kwamba kokonga omwana ocheni no mwana ona tato mwako no mugakone naba mwabo tato mwabo nero kotorunyima igobona abana bane nabatabiri pole nene omwana one pole gwatipenka nyasa korende orendenka onyaga techinjere cyose gakora gwatigiro senye cy'abaguri babiri oro mugaka oro mungina omwana ono agatenkeye nde orenda abakorokane batigaire nkeye ntutoro watayamanga ntutoro njere ya kirunga so kwa niaba ya family kurwa Lisironga ase omwana cheni arwete tawe kwerili bageli batebanga omwana oyosire n'umugnoye abana baya batigaira barabachukuru amane amate yonsi kwa ujumla yatoire libageli kwa niaba ya family igoteba engora asengencho tumaitinga asengencho tumaitinga amangana ya makweli ekera chira senka
na bakoleta omondoko, lakini Nyasaye no arengekera omwana ya kurara na no ari gwikira bono iga nero ra iriri bagerio ryanyarire gutigwa no mwana onyarire kubaga gusira igo twarure ngore nene asing'encho ebitango bitari kunyarikana ng'ana twabe nambe nene amakweli buna anyarire kubaga koba asichinse amochonsi buna mamaite na ibuna maya nyoraga igara iriri rya kabere igo na bensi yonsi gwikaine twarure ng'ora kwani apa ye familia eri yonsi igo tiganya sana ari kubarenda naenda bayurire bisibya kireng'encho ekera egitabu kya Nyasaye yote abang'a abatigaire batabwati abaibori Nyasaye akwirire bageri ngosaba turasing'encho okora nsema yaitu tatu Nyasaye umwana n'umwikomo chenu mbia mono Kristo asing'encho gwakwana amane familia ye kuyuba kanyore tomo basukana bugusiro noyo mobo twamanyire wikaransira asumo chyoyo bunora chiko butambe kero tatu nturabana bawo ekero tokumana namangana makongo ngabunaya toigo totiga tolemerwe ikekerengo tusiro gosemeria abana ba omwana cheni yo tumugete bono iga abacho kurumbarororo mwaka yo tigaire amane amate yonsi twasabire ngonya ariko baremya senchera ya bene mono kuba buno tutawe pale mibuna mwanya bantu ilindo babo semeria woko woja korana amanu mancho bachinga kicho kuboki ubwa kabiri ekerurache watanga silinga bara basole mbanyoro mabonde obogima butakoera bara ubwa kana kalita Nyasaye ekeruturatiga no muboni obwa tene chande mingi begure sibya kirengencho ekarwa soko na barabwa na ekarwa tikarabe na barabwa twasabira menga asirtere Yesu Kristo yo motorito. Amen. Thank you so much. God bless you. Asante sana. Abuna bwa Bible bachen ndaite koliko organize nainde ngina Rome chen na Nyabuto mogo cha mwezi mo save time kiaga rori gereliensa ya kuna boko ra chen serigete so save time please. Ngina Rome chen Teret na Nyabuto. Welcome. Asante sana. Nekera ini buya iga kamera babwate. Imana ko bataina tokora. Very good. Ngina Rome na Rangeli, Chen, Teret na Nyabuto. Igo. Nabonta ite tuende system hiyo paka Nyasaye tokonye. Ngora inke video ya babwatire bangere mic. Na kimo babange please. Sama sikania manene. Mo babenge. Biyamona asali baga nche natena kwani hapa yo mse tata uri marehemu abayibuli baitonse basirete chene kazi ni yane mamu mwabo nero mukochu mwabo tata ongaga mweni kurwari skim igo rieta neno kwani hapa ya abayibuli ngote apora aso gosiria kashi ni yane sayo make biyamona tuntori kanya tuara mange tawa ta bongo wa tole ro chenke yega ama saba mara be ka senke esa maria ta no ba en koro pa oyo tamu oyo ngalo kene ngalo ya en kangas yamana ya meraki na ingia sa Marieta terbonka matian Marieta na nkurukumeli wamboka muga koyo kwana na bubaena no muga kon watu walikuwa oiboruga kiru igona waibwan kubate bipole sana Nyasaye na wagate
ntukunya komenta mange tiga tugatigere isi nyasaye mauka nyasaye bagata bae nese mnogo ngai marieta memeri nkoro kumeni kwambuka owae abari ruguru na mate na abakwani yasema mbiye bwa kiruye abutole moyo batokwana ni kiagara twenyorire tuli moyo tuli moyo asinge njo turabare tiri guteigo igo tuli moyo asinge njo bonene bwa sa jo kwana ni gandi na makanya butu omoke ubwa asinge na mutadwe samarieta anguru kiteresia basweti nkaya na gere nya cheki wana rende nyabuto watigaira emerimo yago isanire munyangi ari okora munyangi ere yari wana kara watigara asenke yega omenye no ngai nyasa kwa kisemi muno komenya ikiagera konyora mbabere muri mo gatebererani bono amangana ndinare urachigokeani ayobye korengere ngamangana kurachigokeani omenye kuri burungi oya ni mwanyasai omenyo na abantu bakonyora ubuya mwanyasai na abantu bakonyora ubuya tari ukuraga yanjira goeta ukuraga yanjira goeta ngora nyoro gwasire mu basukana pia mono mumina aya negara abamenge abayubane abana babo para bachokoro igamba tebi obono bokongo bonene mwanyorira senkei yabuto talira roto watebi okore muno konyuta ligokora lakini bono wiko akesabu nganayo tigarete nka ane nayo ro koro abana bao bakubwatesia obe na abana baenjira mwarenge na barabwo mogenderere mukine marieta mururi oyo gitamu oyo mwabo kerubo omugatiga na bonde gatiga ona na bonde gatiga abayubane pole gaya abeli muna nenkoba ya akara ndiya mona ya saba sen. Asante sana abungi na Rome abanta tena kuarga ni moralia beka announcement ira lakini ataraje beka ndaita gotebaiga alo tuigwana ine onya gwacha matanga cheni please cheni tana gocha buga uge cheni tana gocha bugo aburukane please make silence asole tegerera umoroberio cheni era bujaigo karibu sana. Asante ntakete gotebaiga bari muri paragari ene kinga mwatire mbokire gochaiga moyigo uyo chakire na ndenda ntakete goteba abatore bibanda imega iga toire ngora tukwane ngora toera ni buya na kerongo kwana igo ndate korora urio koena na mache ira ngora maegaria mache na mange ndoche aina bogotera kansa abo beruserie moyigo uyo tutaito twale another level ya discipline kiagero mongi no raire no mongi na buyesiko gento kene ndate kome kiga igangeringa kero twakoire ribaga gaki toire ngora riento rigerere tiento takete koga baga okwana mangana aya gotochika na nda gotosemia gotosuki mutwe bono ntoko tebonse ntobu atia mange toko teba lakini ndo tebe rero ligichinga kichao cha beno cho yatebe bande bali bagoteki advantage yege riogieri ande chunga sana tingo chiko kuabera. I'll take charge yang moroberio yoiga. Then lastly tate ko appreciate omosubati Elvin ko USA uyorigeretia yamase yamo amona Vincent toko tebanga poleni sana nagendera kubwatia yamase yamo korengia baiga ngamona Anthony Jairus Vincent ko USA Carol na Edwin na family chabo chonsi amono mogaka Isaac Nyabuto asengencho yomo yego yebo eri bomo ngina Jane Munyangi. Thank you so much akeromo konya gotimbo kagocha konyore kerogo ligia sara giyoti mokebuya egere toge ndio mo yego yo senchera ya bene. Thank you.
Nyasaye ga goseni ndete goswase Nyinamoke na abaise moke cheni pamoja na Nyabuto aba Nyinamoke cheni aba Nyinamoke Nyabuto na abaise moke bategaiga igorende na bataiga kitiga tutwara ugusaba nari turaenda bwangu. Karibu sana. And this nature angle, uncles and aunties of the red na Nyabuto, welcome. This is your time. Wako kwe Barabo wako wanakuja. Okay. Biche kidogo. Anti sanda ango siba kuruaroro. Ndaita konyolea grupu ya Jane echenogotera. Grupu ya Jane. I will call later kanisa ya Itumbe kwa Yerieche, lakini by now after angles and aunties kwa Yerie grupu ya Jane echega. Sioni wako wapi? Sichaona aunties, sichaona angles. Wako wapi? Grupu muko tayari? Karibia hapa. Okay. Wanakuja. Let me call aba are we together? Angus and Andres of both Chen and Isaac wakuje. Okay. Kama hawajafika tiganda ngeli abamwabo Chen na abamwabo Nyabuto bakurukana in-laws bacha mutwa. Oh, ndio hawa. Biche yenda pore pore. Angus and Andres make a calf here. Make a calf, a good calf. Ile picha iwaone vizuri. Angus and Andres. Tena huyo anaenda. Tenena buje ikamurigererie bicheri. Igo feel good. Wewe ni auntie, ingia hapo uonekane. Very good. Piwa picha vizuri. God bless you. Tresara wapatie mic. Gaki mobabenge asogwanja kwenu. Mobabenge asogwanja kwenu nunabaya. Abaminto bwa kirebya. Anye kora samari. Ncheseriye kamenya boke. Mugaga sara. Oye no mwana one kusivugira abanyamira. Mwana mumuru. Family pole yake. Pole. Batangani bomayigo abana balia babwato bakongwaiga umukyo wensi kwa chumula ekenyoro awairi n'abasani bari bakire gaiga sengiyo ko utakoreta pole senke gamba kwani ngapwakire mbiyama naende pole asogusira ku mwana oyo n'umwana we kasini yane abana butwamenya na baro kumano akuru kera tatu mabara kolegas na twamenya na baro mano tatu mabo gale kasini yane mamu mwaone rukubati mamu minto igo bara bairia banene kera na nyorete report ye mwana yosire na nki go na aso togitege kwera kunyetinda amanyanga no ari ngobwaro lakini akara bana bakunga keresi ni kuruna nakuru
bako mayingu mwana mwabo siri ona betu no guchano kanene kambetere rende konya bande wa mwa mbaramanya ko bakere gisinga ko batebinga ya twanyore robo ko tono rendo mwana yo sirire injira sire tenya sawa manyete utigira abana baye no mwakoye n'abantu bamwobe familia ye n'abayiri baye ko bwasabwete pole nene asomwana oliotigara asabaje ko lwatigara neke nyiro kwa chumla nje samaria ta ngor ku Filipo beto igono yo busire so itewera machenu getutu ya ngoro igolende tigamba ngore iyo nande mbatayi ngetiganya sawo boye no kinurwa rwa bene abaretere liberera sinkoro kyaba banyale gutwara bare mu bugo bwasinya sae bamanye ngo kura bakore bono umwana uri tukuri ari ayigete na tutokanye teri yaito bari batigara ayo mwana uri utigara mugako uri chenfa twara bare mu abo bare mu no bakong lakini wakale mereria lenda na wana abo wao ubaikange batembe ko batebereria sokonyana matembe ko korabiria pia tigaire njira chen fatigalete egero bwimo bagendera biyamon wakubwa kwa wadogo na wasalimia kwa jina la Yesu mtamboni. Mimi hapa ninaitwa Alice Nyabonyi kutoka Gesima. Jennifer ni kasini yangu, lakini nimesimama kwa niaba ya mama yangu. Mama yangu ni dada ya mama ya Jennifer mkubwa, lakini ni mgonjwa, angeweza kufika hapa. Sasa mimi ninapea familia pole, na watoto wetu wamebaki, tunawaombea Mungu, tuko pamoja kimaombi. Hata yule hapo ng'ambo, tuko pamoja kimaombi. Tunawaombea na mfuate ile mwenendo ya mama yenu. Alichua Mungu na nyinyi naye mfuate hivyo hivyo. Shemeji na wewe naye ufuate njia za Jennifer. Ninaombea wote wale wamekuja kuomboleza na sisi. Nawashukuru sana. Asante. Asante. Thank you. Pia mama sana. Abangina moke. Na baisemoke chini na nyabuta sengorinkia. Yasaiti gabaseni. Iganda itako swasa abamu abo chini na abamu abanyabuto. Bari bakorokana in-laws. Abamu abo chini, abana bamu abo chini ni general, abana bamu abanyabuto ni general. This is your time. Kuba kona gocha. Amos Nyangalesi, wherever you are, njugo chaga. Amos Nyangalesi, wherever you are, come here. Karibu sana, weke laini vijao. Weka laini vizuri, muangalie juu, huyu awapige picha. Weka laini vizuri, jipangeni. Na ninaendelea kurudia ya kwamba tuwe wafupi sauri ya muda. Simama vizuri mpiwe picha. Songa mbele. Make a good cover. Abamu abanyabuto nate abachenerali, abana bamu abacheni na abana bamu abanyabuto. Hakuna nafasi nyingine, ni hiyo tu. Abana bamu abanyabuto, abana bamu abacheni. Mukuja hapa mbele, mupiwe picha. Kuna kitu tunafanya. Kwa taarifa yako tunasema ndugu zake marehemu Jane na ndugu zake mzee Isaac ndio tunaita hapa mbele. Tafadhali tupige line vizuri
tuunganishe vizuri hapo kwa sababu ya picha. Kuna watoto ndugu zetu na watoto wenu wako maeneo ya nje za nje wanawatazama. Hivyo wale mpiga picha afanye kupiga picha. Na wale tuko kwenye kibanda tunyamaze kidogo. Mtupe fursa. Asante. Kuna kelele. Kuna kelele tafadhali. Kwamboka toya akabwa se grupu ikaruo. Kwamboka sit down. Abana mbali bamu abo Isaac. Abana mbali bamu abo Jane. Okay. Abuna bwa abana bamu abo Jane na bamu abo Isaac. Ndaite ko bamanya abamu abo Isaac na abamu abo Jane. Umo gachi abanda ite okorigente iki. Ndio mutambue ni akina nani? Motangani Elboas aso introduce abamu abo Nyabuto. Thereafter na ababa be introduced amangana yabamaya. Biamano sana umurai bwa mabaso gotwari baga Kenya sago sensana. Aba na ubamu abo Nyabuto yabo gukwana elieta lyoka nchumu ale muche. Elieta lyoka mo gukwana kamuranche toiranige pa sauti ya somurai. Abari madina mari muruguru na bakwani biye murasiri tare amana. Jasa mari tanguru kidris mura. Usiri tageta amana matse. Akinda batainga moto kuchelia masaba somu chivu. Na kwani rimbo ya mara mwezi sama lieta katare ni mokera oyo mumana matusabira sama lieta ndo shongati mumura maneno mucho sama lieta nere ni nyangalesi mumuro kabeli mucho oyo yamana abakwani lyase lieta lyo maneno send money ma tina nyangalesi mungabanya kutonde mutotigera masabe nke. Asante. Yamana pole asama lieta yonkoro kupena atinyangalesi yongo wenje mbwate ke muntu yorule ga inavutoka ni kwani hapa nande ntu ajagara matanga awama koyone yongo batenga pora senga ya tatabia mumanyo radio na bakoyona amanya alete ke boke kelito na saba wale muobonge na ande male megora twensi mbanto bairaba amake nya sauri noko bwa twensi ndanda simako ya najire mbeya mono naje tigambere ngambye mono abasani abairi na bamate asogo chakotremia asenkiyiga aso maena watu anyora ekibuke kongsa ne kiranye kilibuko ke kong lakini ne nya sawo ne ro bateri chibi ono rende ko moko genda mututigira masawa bene egere nyasa kore kindi bia mama sana mwalimu elieta njengol kwa usoro oyo mumai nije ngwatia Isaka Nyabuto bia mana naike tiamba kwani asoma nambi amule asama lieta ngoro kuchoni oyo mumani endo Nyabuto ya nyaeta bakongu nero kombwati bakire ne tigantebe bali mwatu bwatesiri umoyego yoiga muna ayoseniwa ekenyorobo igo ngendo nale goteba ngelinga ki amayano bokongu obo mbwato bwatiro bokongu sana ekoera Friday yeli last no kaiga na lero na atule egenteke nene gaki nyale gutubika sama sabo amanena nyaye gutsen biamana. Asante na Kenya ingiri uyo mwaba Nyabuto twatebire biamana sana sogo chagotwa engora tiganya sago seni biamana sana omurai asoko ngaliba biama Bariene Josephine Mokile bibi ya Steve Jane Fan sister Damaki Nyongoba bibi ya Simon nini Jane Fan sister. Hamjambo washiriki wa mbinguni wote. Nashukuru kwa wakati Mungu na nashukuru kwa kuwa na dadangu kwa muda huo wote.
Na nashukuru chenye Mungu amemfanyia. Tumeluzi sister yetu huku ulimwenguni, lakini mbinguni tumegain pia pakubwa. Yeye alikuwa anajua Mungu. Mimi ndo ndugu yake mdogo, naitwa Steven Nyauma Mutaroki. Nashukuru sana na Mungu aturehemu tu. Asanteni. Hamjamboni ndugu na dada katika Kristo, na wasalimu hamjambo. Kwa majina mimi naitwa Simon Ngala Mutaroki. Mimi ndio mume wa Damaklin. Mimi ndio kijana wa pili katika hii familia. Nasema ni asante kwa kuwa karibu nasi kutoka mwanzo hadi wakati huu. Tunarudisha shukrani na Bwana azidi kuwabariki kwa kutusaidia katika shida ambayo tuliona. Asante. Yeye ni dada yangu mkubwa. Hamjamboni wapendwa. Kwa majina naitwa Isabella Mutaroki. Mimi ni dada ya Jane wa third last. Salimu nyote ya mjamboni. Kwa majina naitwa Susan Kemunto. Mimi ni dada ya Jennifer, namfuata mara ya 6. Tulimpenda lakini Mungu alimpenda zaidi. Abantu bomonena abakwani esama leta nkoro kujja ekomboka inchoyo gata atekinza aije na abakwani limwezi mbuyamwe nta sama leta nkoro kueva nsiogeto Mutaroki nincho mumro monene ase familia ya Boche. Asante sana sobo cha kutore. Bwana asifiwe wapendwa wa Bwana. Mchana wa leo tuko hapa mbele yenu kuwashukuru kwa vile mmekuwa pamoja nasi, mmetusaidia, mmekuwa karibu na sisi katika hii safari ngumu. Mungu aweze kuwabariki. Kwa majina ni Lucy Bochaberi Mutaroki. Mimi dada ya Jennifer wa 3. Mbarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena wasafiri wa mbinguni. Kwa majina naitwa Beatrice Morao Unza. Nimeokoka, Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Mimi ni dada ya mwenda zake Jane Munyangi. Mimi ndio ambaye ninamfuata. Nashukuru Mungu kwa wakati huu kwa sababu Mungu alimwezesha kupata nyumba. Mungu akamjalia watoto. Ndio amewalea kwa ugumu, lakini nashukuru Mungu kwa sababu alimpa nafasi ya kuishi hata kama ni kwa muda mfupi maisha ambayo alitamani. Na sina wasiwasi kwa sababu dada yangu alikuwa anamjua Mungu, na hata katika hali ya kuangalia mnajua kweli alikuwa anamjua Mungu na alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa mwombezi, amekuwa akituombea, amekuwa yeye ndio mama yetu kwa sababu wazazi wetu walitutangulia. Nashukuru Mungu, awabariki kanisa, majirani, Mungu awabariki. Na watoto wa dadangu nataka kuambia msijione kukua upweke. Tumebaki hapa sisi mama yenu. Tutawashikilia mkono kwa hali na mali. Tutatembea pamoja nanyi, kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Tuko hapa to play the part and the role of your mother. Mujihisi kwamba mama yuko. And I know my sister, she's not dead. It is not a goodbye. It is a good night. Thank you. Thank you so much. God bless you. Mnaweza keti sasa. Mnaweza keti. Pole sana. Nataka kuita kwaya grupu 2 grupu iri ya kabiri cheni ya renge ibageri ne rino motero gotero komo kwaya ngo jirangirinde ya Itumbe. Grupu 2 iko grupu 2 Petrean under the leadership of Bamero Choro. This is your time to sing for us one song for your member, Chief. Thank you so much. Kwa ye yuge gocha
kwaya inapokuja. Asante fanya wangu, tuliwaita mara ya kwanza na sasa tafadhali harakisha, pitia pale kwenye mtambo, weka wimbo kama unawekwa pale. Ningependa kutambua wageni ambao wameingia hapa kwa njia ya kipekee zaidi. Kuna wageni ambao tayari wamekwisha kuingia katika eneo hili, na mmoja kati ya wageni hao wengi namuona mchungaji Elvis amekwisha kuingia katika kiwango kingine hapa, na hivyo tunashukuru. Wageni wanapoendelea kufika, tafadhali na watu wa nyumbani tufike. Kile nimejifunza ni pia kwamba tuko na watu wa tabaka mbalimbali, ikiwemo wanaosikiza wanasikia Kiswahili tu, na hivyo tunazidi kusema asante sana. Ingia pale kwenye mtandao wako wa YouTube, tafuta Radio Vuna. Haya yote yako pale mbashara, yani moja kwa moja utaletewa. Na ninazidi kukukumbusha kwamba kuna wenzetu ambao wako nchi za nje, akiwemo anajulikana kama Vincent, na yule dada niliyewajulisha wanaofuata moja kwa moja, hatuwezi kuwasahau hata katika maombi, Elvin pamoja na Vincent na wengine. Tuzidi kushiriki na kufurahia safari hii. Nimesikia dada zake wamezungumza, ni kuonyesha kwamba kulikuwa na tumaini. Lipo tumaini hata baada ya kifo. Familia, poleni tunapozidi na kipindi hiki. Tuwekee wimbo tafadhali kwa ajili ya kusonga katika hatua ya pili. Asante sana. Guys, matukotora menyeti tomanyeti makweli akera goja titokomanya oikatore mererie oikogokwa ngekitwa ikire ni tomoelyo matukotora menyeti tomanyeti makweli akera goja titokomanya oikatore mererie oikogokwa kwa ikire ni tomoelyo matukotora menyeti tomanyeti makweli akera goja titokomanya oikatore mererie oikogokwa ingaki kwa ikire ni tomoelyo matukotora menyeti tomanyeti makweli akera goja titokomanya oikatore mererie oikogokwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hii ndio grupu ya pili mahali Jeni alikuwa anasirika. Itumbe kuna group 4 groups. Hii ni grupu sasa ya pili. Hii inaitwa Itumbe PhD. Sasa tutaenda kuimba nyimbo ya Injili katika lugha ya Ekisiri namba 129. Tokumia ekiagera nagoteria. Oigo
asante mutaragenda tinaigo tutagete konyorera omwana Edwin ekewungira eguru yaro chengambuya ewe appreciate iga naboragore none sabuni igo nchugocha mo pastor itonere na aya nchugocha pastor ekewungira eguru yaro che appreciate iga igo rende nonyekire kana omo gyanjirana karibu gocha twakwe bichayo bwamo boigo chianda orio koena neke ukeria mwakwe bichaga njugocha busia Edwin Eunice nabo koena neke gwekyo nande digererio cha se bicharia ebichanera aria Eunice digererie bicha egererende karagwa kore gombe yamono korenge bicha yabwatire pastor naye njugo nase Eunice ya buyamono igo buyamono pastor semirimo gwakorire guru nabo yaro che appreciate igo buyamono sana bono nabo tokogenda twikaransi asante. Thank you group 2 asiga singia mwakore. God bless you, asante sana. After that tunaenda sasa kwa cousins of chain, cousins of Nyabuto. Tikasi ni Chipati Jones. Tikasi ni gochiko na gocha igo. Igonda itatoche Chipati Jones. To basa gocha kwatenga intungurangiri kutore kando. Cousins of both sides, both Chain and Nyabuto. Kuba kuna gocha. Egetamba ngireke kiabro manyene kiagunsa abunjira. Kere kiemansai. Igona bo karenta gocha Kenya ro manyene. Another thing, walibakoli karambirambi para bado mtatuma ripoti hapa itangazwe mwenyewe asikie kama ripoti yake imefika. Kasi ni nabuabu make a good calf alakisa tafadhali save time cousins please save time. Tunajua mmechoka sana juu ya hii mambo, lakini wacha Mungu awafariji. Take heart. Hao ndio cousins of chain and all of pastors wherever you are, injugo chaga sese digere mata se family ifo wape mic. Umunyakirugo kweli tukirigaria rero n'abageni ba radio Mbuna barimo akiri kutubwatisha matangaya akirenga mbuya mono asobotoikane agatigarende sasa ni cyanya buto nimbaro cyando cinga n'abageni bakiri bokawa cikasa cyace. Okay. Igo tigaba kwariria tarioka manye gukwana baadaye. Biamono nje Nelson Nyambechi kebe urugusu first cousin ya Nyabuto mamu mwaburu mama yamu. Naija Samarieta John Suguria mama mwabo Nyabuto na mama na bamo sia. Mmoja ombe tafadhali juu ya wakati. Tiga tusabe mochen tata to akirembe yamona singe njoli tata nduna wana bao. Anda asitida kechiga rora toko ene kasini yane. Rora muga koyo tiga ire maiga na wana bae na wa mwabo na into stato meto asabira na ore to muremba singe yega onyagate oicholi chinguru chiao tato me ya chinguru chabire chigendare. Bagendere to motongi nyasa ekonyera tato mya batangane omuyega wekasini ya no era bya gwetera sumutorito. Amen. Abange salute gaki. Abange bale ande nducha bande koro kata bale ngana wana bali kondo bakwanega kolende sisa amarie toka watebira amarie toka.
bado masaa naendelea kwenda. Bono na watoroje ngachisa ngo mnyakichire. Asa marieta nje angoro kuchalisha yako igambo mame. Abona ale ngeko kwana mangana mangi sana. Igoro ya mangana ya iga abairo muchoyo. Korenda bono asenge izo yechisa. Tutagokorera boy baba ria batenere tomo yego igarigara tibaro bobi. Igo mbia mono. Thank you. Mbia mono asama lieta neno kuongaga ongaga agaro yo mwabo sibia gare mamo mwabo maremu igo tokubaini nga pore family mwese nto kwana manga singito echinsa tigaba kwana marieto kaiga baikaranza Marieta spora kuambuka first cousin ya Cheni Kurusironga. Marieta Beatrice Nyanja first ya Cheni Kurusironga. Marieta Ndiukisoe Jengo Rusironga. Chene cousin yani. Marieta nali sinyabonyo mbonyo kurugesima Cheni fane cousin yane mamo minto na mamo mwabo baswati bamwabo. Hamchambo. Kwa majina naitwa Cheni Kemuma, kasini ya Jennifer, mkache wanaku. Sasa Marieta Cheni kuambuka, kasini ya Cheni. Mamu mwabono yo mwabo tato mokoti. Sasa Marieta ngirupskerubo ongaga kasini Cheni. Sama keda cha trinikerubo mamu mwabo na mama na wabo. Sasa Marieta nyaboke kasini ya Cheni. Inja Marieta George Murra ungala chenne kaseni mamu mwabo no mwabata. Ya mano twakolire. Thank you. Tote family bore sana ngamotore. Asante sana. Thank you cousins of Cheni and Nyabuto for being brief. Yasati gabasen. Libageli ganda itakoliana na kuchia se nephews abuna abaiwa. I think abaiwa Cheni na Nyabuto post. Kucha mbele ndio mbio. Njogo yangu. Nephews. Wanapokuja hawa nephews wanapokuja, najua nephews ni wadogo, wana uwezo wa kukanyaga kwa haraka. Ningependa kuwakumbusha kwamba tuna vyoo vya usafi mahali ambapo tunajikinga kidogo. Niliambiwa kwamba kina baba wote wanapanda barabara juu, kina mama wote wanaelekea upande wa kahawia pale kwenye kahawa. Kwa hivyo tusije tukagongana. Eba kole linoche bakole elia alia magana narora basubati baminto ga kitotire guchiorokero tuganeti gutiro abasacha bonsi mutire para guchirogoro ekiagara ntoche gutuomana aina yenge nchoke gima. Asante sana. Kidogo chubidi. Wamekuja wote? Nephews. Abaiwa bonsi. Kama ni hawa is okay. Wanakuja wengine. Alakisa tafadhali. Time is running, please. Hurry up. Time is not on our side. Work a good enough. Jipange vizuri hapo. Vijana, jipangeni vizuri hapo mbele tafadhali. Jipange vizuri. Mupigwe picha. Kidogo na yeyote ambaye anapiga kelele kwa mkutano tafadhali. Have respect. Kwa chini. Please. Wape mic. Mkwe kwa fupi, please.
Bia mono. Nashukuru sana. Anda tokoira na ninga bia mono ase bali bonse bi mwachira iga. Mwachire ko ene kyanga gose mwachire ko anti ito okwairi kwa moelio. Nephews ntogo chikoba abantu bara batambe. Tingagere tingana tubatei marieta ni maritenga mwensi moko ya inyora. Mwari wanje tokoro ko boko iga twensi toiseranse. Amen. Bia mono. Thank you very much. Asante sana. Feel smart. Asante sana. Okay, nephews wakiendelea kuketi, I want to call Itumbe BH Choir. Ile kwaya ya wamama kwanza njoo. Kwaya ya wamama. Mahali chini alikuwa anaimba. Under the leadership of Mama Director and the choir leader. Karibu. Itumbe harakisha kidogo kakita sabana. Itumbe PH. Hiyo kwaya ya wamama harakisha. Harakisheni. Hao ni wamama. We are very pinch. So wako na machozi kubwa sana wa mama. Hawa ndio wamefiwa na mama mwenzao. Wacha Mungu awafariji na awapee neema yake. Neema ya Mungu iwatoshe wamama wa Itumbe. Pole sana kwa kumpoteza mama mwenzenu. Weka laini mzuri hapo. A good calf. Lady to sing. Kulingana na mapenzi ya Mungu. Weka hata laini mbili tuwezekana. Chinga kitwa ikire ne chomoelio. Matuko toramenye titomanyeti. Makwelie kera gocha titokomanya ya. Oikatore merie oiko kwatera. Kitwa ikire ne chomoelio. Matuko toramenye titomanyeti. Makwelie kera gocha titokomanya. Oikatore merie oiko. Mwana Yesu abakwe. Otura sama bina abakwa nimbu yamole. Enere kwa ya Jennifer lenge watera. Abato itanite. Abana kwa ya baitu babero gaguchera ase chinga kiechimo. Lakini Nyasaye nabwo atemera obiri. Ekura teneri na chinga kitwa ikire jine chomo eri Kenya saa tokonye. Torendo kwegena. Ntoba mororo gochugo ikachinga kichago chumoelio. Konya watu akende dia saa tokonya ase twensi. Kaya mogo twaro bategera byo byakara togo chwatera.
a good choir. Thank you so much, Itumbe Choir, for your song. God bless you. From here, I want to go direct to Chisemu. Chisemu chidi chinywomete asinyabuta nywomete. This is your time. Alafu Chisemu kuchigocha kasi ni nere yanyorwa sisi ekorokwena liombonyo. Come and salute. Just saluting. Enel Ombonyo. If you are around, come and salute. Ndio you. Mbe a salute. Mbe a salute. Mbe Mike huyu a salute. You ni anesemu. Ese more go say. It's okay. Anesemu go say ne SM. Huyu. Who is Enel? Ni wewe? It's okay. Salute. I'm sick, I'm sorry, and I know Tigango and Sabe. The Savanda and Nyasaye. Monomuanchua, Ayu to Anchera. To a Kiriga, so you mintabero Corara. Bono was a miliwait no Magwaka and Akarugo Chomone. Abana, Aba Tigira, Abama, Abomogaka, Naboigo, Nabons, P. Badia, Babiraba, Wichanda singing Jokora, Quim to chain. Monene bawa semeli yabunga teba semeli kamacheni wana twitigira sole manena koleke oyo bobonene ba contribu chika twa sabira siritere Yesu Kristo Mathoria. Amen. Thank you. I'm wonderful. Mbake karo omogeni yago saba you are on talking. Okay. Chisemu. Ebu angalia pale upigwe picha vizuri. Nche na lente mbona yane. Asomo chiyumani. Sete Nyamira. Ngoro kwa Victor Onyancha Nyatwanga. Sete Nyamira Mutagara. Iga etana chaga iga. Nimbwate egoro biane ko kufiga. Abaruya tade batene ni ba nimbwate nimba ngandiro lyaba lwa tenena bonsi le baba e pole na yokwana Figa munara Figa injugo cha motera ni kwa elimu abwate. Bwana Yesu asifiwe. Inchente nilete semo. My husband is from Maseno. Ni Munyore. Kwa hivyo wote wamesimama hapa ni watoto wangu. Nimeolewa Bunyore lakini Mungu alimpumzisha 11 years ago. So ninamrepresent hapa. Salute. Just wave mmoja ombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo twaja mbele zako tukikushukuru adhuhuri ya leo, tukisema kwamba wewe ni Mungu wa nyakati zote. Tunakushukuru kwa ajili ya umati huu, tunakushukuru kwa ajili ya maisha ya dada yetu. Ni asante kwa kututanisha hapa kwa ajili ya upendo wako. Uinuliwe na uhimidiwe. Tunataka kukuona kuanzia mwanzo, katikati na mwisho. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Leta. Maombi yakiwekwa inamaanisha tumemalizana na nyinyi. Asante. MC karibu. DJ. Na wasalimu tena mjambo. Na mjambo tena. Ningeomba tu kwa taadhima kubwa sana tuweze kuwa watulivu kwenye vibanda kwa heshima ya mama Jennifer. Tumekubaliana hiyo? Hiyo ni sawa? Hapo nimekanyaga mtu? Kwa sababu mnatukanyaga kidogo kwa kuweka kelele. Jambo lingine ningependa kusema ni kwamba tukija hapa tuchukue muda kidogo kwa sababu tuko mbashara. Ntolia abantu banka ntolia organize kidogo. Ono turavera ga to kore ga bantu mbakora ntoli buya. Yes, thank you so much. Ntakete kotebanga kero tukuchikogendera guchimotungu ikatule nsemo yechikwaya lakini kwaya nere gochaga iga ekorwa abantu baito abaluya
Vandu vitu handi papa kuja. Kujeni. Watu wetu kujeni. Tafadhali kwa taadhima kubwa. Asante. Karibu sana. Kabisa. Nyundo haleluya. Omwami Yesu yangula na mataike olwayananga yangula mshibara baba wanje yangula na mataike olwayananga yangula mshibara olwaya bambwa yangula na mataike olwayananga yangula mshibara. Hapa ndipo sasa tuangalie tuwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungieni tena mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asante. Sisi vile tumekuja hapa, tumekuja kwa ajili ya dada yetu Pastor Helen. Na sisi ni wa Maragoli lakini tumeolewa huku. Na tuko chama kubwa zaidi. Lakini tumekusema tukuje tumfariji hata yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Poleni Kenyoro, gaki Kenyoro pore. Asenge ndio mongino ito Jeni, gaki pole. Tiganya sawa koi. Hallelujah. Uite pasa deni sema. Leo nimekuja kukuambia ndugu yangu, mzigo wa dhambi utakoma mlangoni. Mama,
Asante sana DJ. Thank you so much. Watu wazuri kabisa. God bless you. Asante wanapoketi ndugu zangu kutoka maeneo ya Western wanasema kama wewe ni mchawi, mfitina yako yanaishia mlangoni. Wanasema gia yako ni ya reverse. Wengine wanapoenda mbele, yako inaenda wapi? Nyuma. Asante. Na wale wenye kiburi, uchoyo, wivu na fitina, nyuma ndio lako. Sisi wengine tunaenda wapi? Mbele. Kaito wechi moto. Thank you so much. Kero togo transit to another level of this program. Baada kwa mwanzangu MC anyale gosuka wechi moto. Thank you. Moses niri. Nyatora sasa ni gunaero no moko. Right now, I want to give this chance to okay. Anda itakururi bageriga gucia se oyo mintaso mumugano ekeronda itakorenda bono abairi bande batigarite igere bamanye ngiba okwana kerumugano uchire. So welcome my friend Mrs. Beatrice, who was ready to read the eulogy. Beatrice, sister to Chain. Tafadhali tangazo moja kabla ya eulogy kiti gagukwana mukutano kuranja na batenga Chain taraja bugoge noneli tukirimo. Welcome. Thank you. Praise God again. Praise God, church. Today we are celebrating a life well lived. As I said earlier, I'm a sister to Jane. I'm a follower. And here I read a eulogy. Birth. The late Jane Munyangi was born on 22nd of July, 1968 at Kisii County. She was the firstborn of the late Jephthah Mtaroki and the late Mama Sylvia Kerubo. She was a sister to Beatrice, who is me, Lucy, the late Kefa, Evans, Jacqueline, Susan, Isabella, Simon and Stephen. She was an aunt to William, Rose, Byron, Mercy, Mwanaidi, Saumu, Ali Jaden, Michael Lee Solidad, Vincent Vienna Kerubo, Veti, Marcus, Maxwell, Denzel, Dennis Omayo, Judy, Faith, and many. She was a sister-in-law to the late Jairus of Maseno, Abdul of Eldama Ravine, Kennedy of Ahero, Victor of Motagara, Josephine of Kiambu, Ombati of Kisii, Nyangaresi of Kisii, Osoro Kisii, Rose Kisii, Marisera Kisii, Queen Kisii, and the late Agnes, the late Bitutu. She was also a mother-in-law to Naomi of Kisii, Lydia of Narok, and Nancy of USA. She was also a cousin to Henry Ombonyo, David Ombonyo of USA, Alice and Jane Ombonyo from Nakuru, Walter of Canada, Dorcas of USA, and many more. Grandmother to Kenneth, Audrey, Christian, Beldin, Milton, Teddy, Ivy, Robbie, and Courtney. Education. The late Jane Munyangi started her education in 1973 in Kebirigo Primary and later transferred to Lanet Primary Nakuru and then St. Mary's Girls Nakuru County. In 1980, due to lack of school fees, she ventured into farming business till her demise. Marriage life. The late Jane Munyangi met the love of her heart, of her life, Mr. Isaac Nyabuto Momanyi, in 1984, and they were blessed with
5 children, namely Anthony of Naivasha, Jairus of Narok, Vincent of USA, Carl of Nairobi, and Edwin of Baseno University. Sickness. Jane Monyangi grew up in a healthy and was very jovial. Grew up healthily and was very jovial. It was very rare to hear that my sister is sick. She came to Nakuru to visit us because most of us we live in Nakuru. That is where we were. Some of us were born and raised there. So she came to visit us. She came to Nakuru to visit her siblings and complained about stomach and backaches. She was then taken to hospital and underwent physiotherapy and necessary medications. Mama later went home and even visited her son who was hospitalized and later discharged. They went home and the late was okay by then. Later she developed complications, and on 29th December 2024 she was taken to Kisii Hospital, then later transferred to Tenwek Hospital in Bomet County. Mama's condition worsened and she was taken into intensive care unit ICU on 31st 12th 2022. At around 11:40 p.m. Mama Jane was pronounced dead. We thank the doctors of Tenwek Hospital who tried to save her life. We also thank our brother Simon who traveled with her and helped take her to hospital. We extend our gratitude to daughter-in-law Lydia, and more so to my in-law, the husband to the late Isaac Nyabuto. Let me finish by saying kwamba Mungu alipeana, Mungu alichukua. Jena alikuwa katika shamba lake na akaona ya kwamba ni maua mazuri na akajifunia. Kwa mtu ambaye amjui Mungu ataona kana kwamba tumepoteza, lakini wale tunamjua Mungu na tunataka kukaa na huyo Mungu, najua kwamba wakati tarumbeta italia tutakutana na dada yetu. Kwa hivyo ombi langu kwenu, huja kuja hapa kwa sababu ya my sister Jane, lakini umekuja hapa kujikumbusha kwamba masiku yetu yamehesabiwa. Kaa vizuri na Mungu, atakupa makao na pumziko la milele ambapo hakutakuwa na uchungu, hakutakuwa na kifo, hakutakuwa na ugonjwa. Na mbarikiwe nyinyi wote. Amen. Thank you. And the third is the eulogy of Mama Jane. Usiongeze ama usitoe. Right now we go direct to family, watoto wa Nyabuto na Cheni. Hapa naita mmoja mmoja na watu wake wote, marafiki zake, workmate wote. Tunaanza na huyo kijana mkubwa. Unasimama, wenye wamekuja kwa niaba yako wote wanakuja. Mkwe brief. Freddy Marube ndio huyo kijana mkubwa. Freddy Marube tunamjua. Anthony, songa mbele na bibi yako, watoto wako na wale wote wamekuja kwa niaba yako. Mnaweka line, weka kafu, mpiwe picha, mmoja aombe. Hivyo tu. Familia itakuja baadaye. Harakisha tafadhali. Naigure kore buku
Tafadhali tuharakishe. Kama wewe umekuja kwa niaba ya huyu, songa mbele haraka haraka gaki. Tokore bwana. Make a good calf, please. Make a good calf. Mchipange vizuri, picha iwashike vizuri. Alafu tuwaambie chenye mnafanya hapo. Na watu watulie kwa mkutano jameni. Watu watulie. Tresa, give them a mic, eh? Be brief. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Maskas Wandera, natoka Western lakini naishi Naivasha. Tunafanya kazi na Fred and I'm here on behalf of VegPro family. Tunafanya na VegPro and on behalf of VegPro we wish to communicate our sincere condolences to Fred and the entire family, na tunaomba kwamba Mungu ambaye anafariji watu wote watakaweze kuwafariji, watie nguvu na mtainuka tena. Bwana wabariki. Bwana asifiwe. Wacha tuamini na tuombe. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunakushukuru na kukuinua na kukuabudu mchana wa leo. Baba, tunasema ni asante kwa umbali huu ambao umetuleta, na asante pia kwa ajili ya familia hii. Baba yangu, sisi wote ambao tumekuja hapa kuomboleza, Mungu tunaomba rehema kutoka kwenye kiti chako cha enzi juu ya familia hii. Bwana, kawatie nguvu, kawape afya, na zaidi ya yote Bwana wapiganie kwa kila jambo. Tumewaachilia mikononi mwako, na hata mipango yote ni mikononi mwako, na mapenzi yako yatendeke. Kwa jina kuu la Kristo Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Thank you. Amjambo. Nafikiri hatutakuwa na mengi. Sisi wenye tuko hapa mbele yenu tumeleta rambirambi zetu kutoka sehemu za Nyamira, ambapo ni Ekerenyo, tunaita Nyamira North. Sasa hapa tuko kuhusiano wenye umetuleta huko, mtoto wetu ako hapa ambaye anaitwa Naomi. Mpanikiwe na Mungu awafariji, amupe nguvu kupira mnaendelea kwa hii matanga. Asanteni. Thank you. Majina ni Peter. Mimi ndio baba mkubwa wa Naomi, mwenye mtoto wake ako hapa, anaweza ongea jambo moja tu mbele yenu. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Nami natoa pole zangu kwa wapendwa ambao wameachwa na mama yao, na vile mmesikia mimi ndiye baba ya Naomi. Kwa familia sasa kuja hapa, mimi ni kolera ya familia hii. Kolera yangu ameenda, hakuna kile ambacho tutaweza fanya. Ingawa imekuwa ni mara yangu ya kwanza kufika hapa, ninaomboleza pamoja nanyi. Wacha Mungu achukue nafasi yake jinsi alivyomwezesha akaweza kupumzika. Wacha tubarikiwe pamoja tukiwa katika mkutano. Thank you. Asante sana. Peana. Kwa majina ni mchungaji Evans Momanyi. Asante, asante. Sasa tunaenda number 2, Taylor Sombongi. Taylor Sombongi akiendelea kukucha na marafiki zake na watu wake wote. Nataka kusema hivi. Okay. Cheni Kwamboka urekorera kutoka Bukeira amewasalimia. Mumesalimika? Thank you so much for accepting that. Egesa na wakera mona into gaiga, so feel free for being here. Head teacher Itumbe Primary
na yeye ako hapa, tuko pamoja. Wacha Mungu akubariki kwa kukucha, and we are happy to see you. Welcome Ombonga and your company. Unapoendelea kuja, tafadhali watu kamera, kama unapiga picha angalia ile kamera main iko kule nyuma kabla uipe mgongo. I want to be strict about that. Kuna watu wanafuata moja kwa moja kwenye mtandao wa YouTube. Hivyo unapopiga picha angalia ile kamera kubwa iko wapi ndipo uweze kusimama. Make a good cover, please. Kamba na Bombongi, make a good cover. Ndio picha iwasike vizuri. Mko wengi sana, naona mko wengi. I pray that you will be very brave. Mogacheta moto. Okay, DJ sikilia. Hao ndio company ya Ombongi. Sasa mkuwe brief tafadhali. Kwa jina la Yesu amjambo. Hebu nifungie mkono hivi kama umekuja masisi ya kolera yangu. Kwa majina mimi naitwa Kennedy Onkwani Mabudi. Mimi ndio baba wa Lydia. Hebu Lydia kuja. Lydia ndio huyu Anyao. Asante. Tuacha na nyina koro Lydia. Ndamo hapa kwani dakika iga. Agora de biama no mwezi. Biama naende. Biama na asengento. Mawaya torenta aigo manene. Amanyete. Igoro mogno yomna sire tare ngarnere. Pole sana. Njengi na koro yo mwana yo litita. Oyo lega iga tuate na gosia. Biama na. Masese niwe. Bali bamuhabo Lydia korango koboko iga. Bali bamuhabo abara bamuhabo. Enda mwikaranse. Bali bami tutuacha nabo gikorera kia marehemu koraiga. Enda mwikaranse. Asante. Basi na mimi niwasalimie kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nipungie tu mkono wako kwa sababu yule mama saizi ndiye hawezi punga mkono, lakini wewe unaweza punga mkono wako kwa jina la Yesu. Basi nasema poleni sana rafiki yangu Ombongi pamoja na familia yenu. Sisi tumetoka sehemu ya Narok. Tunafanya kazi pamoja na Ombongi. Kuna wenzangu hapa pia. Ningependa tu wainue mikono juu, wapungie tu, wasalimie kwa jina la Yesu. Amen. Basi kwa sababu ya hiyo nafasi na naona muda umetukimbia, wengine wetu hatutaongea, lakini kuna kile tunataka kufanya kama vile tumezoea kufanya tunapoenda kufariji wenzetu ama mwenzetu ambaye ameachwa na mmoja wa familia. Kwa hivyo ningependa baba ya Ombongi akuje hapa mbele, Atego Chagaiga au wapendwa wa Narok wanataka kukusalimia na kukuambia pole kwa sababu ya janga hili, na Mungu ako na anajua hayo yote katika jina la Yesu. Kwa hivyo nitampatia ndugu yangu Chris aweze kumkabidhi kile ambacho ako nacho, na Mungu ataendelea kutukuzwa kwa jina la Yesu. Asanti. Sisi tumetoka Narok, kwa majina ni Chris Maenda. Tunakaa pamoja na Ombongi. Tuko na pasa hapa. Pasa ya mzee na pasa ya Ombongi. Basi mzee amepokea yake na Ombongi pia apatiwe yake, na tutasema poleni sana
Mungu awe pamoja na nyinyi. Asante. Nchetimu twara mange. Unari uje kutwara mangana beroka. Kolera litanga ni pole. Naende pole. Naende pole. Asengi juye kiranyike kwanyorete keroro. Yangu tu noko gotebinga mungi nangu chiarengi kanisa naende nkwara ba kwa ya enjatera na wewe uendelee kusikilia hivyo egere tukanyero kuja kwa Yesu. Amen. Twale kama taibu. Aina rona bwa tenge timbu ati mange tiga tusabe ya sawa itomu ya naendo romu ya butambe mondo le gorombi ya mono naende bya mona sinje ke ukyo watu rendere kurutware ngabana batwegire chinga kechi ne kidai kechi tato mbiyaro ra kare watu ngete kolera yano manene nayo manyete sababu na lengo lenye ya gere toka mutunga robono na abo kurara mtunto jitindo le dikendega iko twaja sene ke twaja ko kirolinga na rara na endere rama ene na diare kurwa asobo iko bwenze tato mbiyaro ro ni ra sarwete o manene kolera yano tigere na abana na abekire sama okao kubwa muno oendere kubalenda na kubagata singi naye tata bwekene umonene twale kugusaba na itunga abaiga tole moyo umonene na itwendere gutolenda abaru chingongo nye chienza bose twabigire sama okawo kubwa muno abenda tukurobere kora umuroberi oyo wayibona bara butatu twabigire maokawo balisi bara na barandi awao bose twabigire sama okawo wayibona abagambi umonene rora gutogotikana kuruga igatogenda obumutanga ni tukurumo jaka nomba ko moelio naende tatombia kera turaira nego janga kiende utorende kuvuga muno naende uturae asobo kumabwensei ngakyo biko sabo kwane kwa roma nenga aindoto nyora sikitabu kilikyo bogi masengi jitore mwanya bantu weka tatombia kera koira na uja senseye omana na into wa baba kurotota na seme na kuiga na 11 na bionsi ne biao nze ya manga Yesu Kristo yorongo litu. Amen. Thank you. Akinta kitaba niko chakira ikiagila time is running. Caroline Magoma and your company. Caroline Magoma and your company. Hurry up please. Hurry up. Na mwenye anaongea kando yako mwambie nyamanze. Caroline and your company. Tunajua mko na uchofu lakini wacha Mungu awashike mkono. Caroline ndio huyo. Kampani yake ikuje yote. Iweke line mzuri hapo, wood calf. Hivyo. Na mtu asiongee kwa mkutano tafadhali. Mtu akiongea kando yako mnyamasise. Make a good calf, please. Wacha kusalimiana kwanza. Make a good calf. Picha inachukuliwa. Simama vizuri. Ase group yere motugaiga nari gusabanga kindly engineer bari bakorega asia mono mwana bo muchoyo bachega igese bicheye. Asante sana engineer kero mugonya gusuka gocha motwe angene familia y'abantu babitare nkorengi no muri gaiga abantu baru Nairobi Bonspi abayibori Bonspi moikegaiga na tosukerane biye igegere to bakwe bichekorekana kwa rubrale egecha kobanga tuyigeti irabe bobe na bago karaigo ntagete familia iliyo mo ya musubati karo ngaiyacha no bari gatiare ebera gachiga igatiga na ino muntu acha kwa pole na bange tore esukamo tugasi ninigo muri esukamo tuino ya Carlos kama tuwa familia yao. Thank you. Thank you familia nentambe yarenge. Ebiche yunga rengi ya akiru. Thank you. Tosuke abantu abayibori bae. Gaibare basikia ngeiga. Abayibori very well. Abakuru bitare mahatenga gerete. Thank you. Ebiche yuga aki. Tebasa kubona na bongorora nga yabwatire. Thank you. Tosuke naende asaba abantu bari bonsupi barure ko rubitare ngaibare sokoboko abantu babitare. Thank you ebiche yu ebwate. Thank you toikense familiar Nairobi abantu bari ba Nairobi amakoko igoro tafadhali ase timu yengima
bantu ba Nairobi ngare thank you baikira magoko na arayo engineers bari batara na senge nje familia yo mwana Carol umuchoyo ngaimore family engineers thank you so much abana bantu bengenjo sana kuchesa familia elia kero bagotene naigo bari yo mo asa akwane kero yo masabe era bande bonse baikaranse. Na wasalimu wote, amjambo. Amjambo tena. Kwa kundi hili kubwa, nataka kumtambua ango yangu aweze kusema jambo ili mimi nikaweze kuomba. Mbuya mono. Omonyakero go womo yegoyo alikuwa simwa watanenere abageni mabejinse mbali mbali waikira asumu joyo womoina babere gotumoka abakwandi mbya mole abata bipole sana kama kweli na yaito ekara dogo ya raya aikuti atu ya ndaya kero mondo ninga igore tu na ndo ikatira na sirira ba ino mupango nya saa ane ndo ikoro mupango nya saa magoso igo do wanja na kirikia baire njere ndangoro kudapti kengero bingo ngankuru yabe bonjari oyonde mwana wasindisa go jano mwana mbati mwana one Mjamona. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa sababu ya siku ya leo, na asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye amekuja mahali hapa. Wote tumekuja kuombolesha sherehe ya mwisho ya mama wa Poma hili. Baba yangu, tunaomba familia ambayo imepaki ukaisaidie na ukawafunike na damu ya Yesu Kristo siku zote. Mambo machafu na maovu kama haya Baba tunayakemea yashindwe katika jina la Yesu. Na ni katika jina safi la Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Wanapotoka familia ya Vincent ninapopokea simu kutoka maeneo ya nchi za nje, maeneo ya Marekani, hivi kidogo atakuwa anazungumza nasi. Asante bwana MC, msaidizi wangu. Good job. Thank you. Chukua kiti ninapochukua na mimi microphone. Asante. Wanapokuja, waliokuja kwa niaba yake Vincent, nchuga igamotu ugabuyega. Keresi miego wako kwa niaba yake Vincent gakinchua. Nchokera ngenderete. Nyara limagerio tukamotuga. Igo we mean Finicent ne company ya Finicent Moman ne company ya bacha mutwa Finicent tayange ako kwana ku USA ako kwana ku Mungu igo so karago kwana company ya Erokana kanyago chese bichaga ifo make a good cover. It's okay. It's okay. It's okay. Make a good cover. Weka laini mzuri tafadhali. Jipange vizuri. Jipange vizuri. Jipange vizuri. Asante pole hiyo. Hiyo. Bantu baminto tolemerania siminera. Oh, I'm ready. I'm ready. So. We are ready. Ndena kiongozi naonda amrudi
Ebeza ya matumora tome beza ya matumo. Asante ndugu Vincent asega singia toko ilibaga naenda bukale yake kabe online gotegerete abantu yomo gukwanare ayo nasabe kwa niaba y'umu muruminto Vincent uyuru kwanira amana itu ningo lyo gutosabira gukwana kwanza Tulia please. Silent. Njene korera ya gaiga. Umwana onure gante bikorera mu nabutunga pora. Abana bayi batigaira. Igietaria nendi chati nabuto ongera kurugesaka. Nyaruka yanira mu manyu mu bwate. Kuna shemeji yake Vincent ambaye hatumii lugha ambayo tunaizungumza sisi wote, tumpe nafasi na yeye aweze kusema neno moja kisha baadaye maombi. Asante kwa pastor kanisa takatifu, ndugu na dada, brother wangu Vini, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Okay, by name I'm Dennis Adero. I'm from Siaya County, Rarieda. Vincent and I happens to have married from the same family. So this is the reason why I'm here today, to register my condolences and also to represent the family at this moment. And I would like to say, because of the interest of time, I would like to say we are very sorry for the great loss that has happened to this family, and we are with them in our prayers. With those few, may God bless you. Thank you. Amen. Mimi ni mchungaji Robert Mahindi. Ningependa tukaweze kuomba. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana, maana ulimpenda mwenda zake. Imefika siku ya leo Bwana, tumekuja kushuhudia. Naomba mtakatifu kaweze kuwa pamoja na umati huu, ili jina lako litukuzwe na lipewe sifa. Tunaamini ya kwamba Bwana, wewe ndiye uliyeanza safari, naye na wakati ilipofika mwisho, tunakushukuru kwa yale makuu ambayo Bwana umetutendea. Hata wageni kutoka sehemu mbalimbali, kila mmoja ambaye amekuja, Bwana tunakushukuru, na tunapotamatisha Bwana kuwasaidia, na jina lako litukuzwe na lipewe sifa. Linda familia yake ambayo ameiacha, Yesu Kristo, hata watoto wake walio nje, wasaidie, na jina lako litukuzwe na lipewe sifa. Tumeomba tumeamini Bwana katika jina la Yesu aliye Bwana mwombezi mwema. Amen. Amen. Thank you so much. Asante. The company of Vincent Mumanyi. Asante sana. It's okay. Now we go to last one. Edwin Sikwea and the company. Kuna marafiki zake wenye wanasoma na yeye na wengine wengi. Edward, simama mbele. Huyu ni mwanafunzi. Wacha marafiki zake wakuje. Those who have come, just come. Hii ndio generation yake. Rafiki zangu, huyo ni mwanafunzi. Wengi wao ni majenzi na wakaribia hapa tafadhali. Mchumwese. Wao tuna Kiswahili. Njoni mwanajenzi. Karibieni marafiki zake Edward. Edward ni mwanafunzi wa Maseno University. Wale wote wamekucha kwa niaba yake. Njoo mbele and make a good kafuya. Tengeneza laini mzuri. Mupiwe picha. Mmoja ombe.
Mtaso. Sawa, mmoja atazungumza alafu maombi. Sijui nani alikuwa zungumze. Tuini gaidita. Abantu mwensi abo mwakire kwa ni umongi na cheni tigamba kwa nimbu ya muri mwensi chenda ni muranga ngorokwa nkaire mogonganye no machoge omwana oyo anya moi wege sakia report wa ni chojo iga ena achire iga koleta magombo yo muiberania uyoro mo teneneri wege CFM nanga na abaga iga abasaki ao airi ni ocharo Hillary Kennedy anyona mana banda abange ama tukaetira tatu igo mongi na cheni nere na changa wa chiarisiko igoro yo goituko omwana oyo mongi no yakakwana mangana makongu sikali agantebi natige toborwire bwana kero omwana ona abete twemeyo montagarete mwamugusi agakwana mangana makongu abangina bali mwarenga alisiko na bomoko bakiroli kyaranga gete no mura na abangina bande bagakwana bagakonde mwe kebekeria na intubu na abantu ba media na ndabarai ao torase chingodi cheito sendwete inkaire report kamili ase sub county ya Nyamache kyagero mo decision inono mosani oroyo media igona ande ndabana boli no encheni kyawe ni cheni yobe simo chifoga lakini yatokire nga madamu ga motoma kyara na mate ngacha ame ki statement ya security ekyagara mangana yobole nditali maya tima etio somo omosabuchibu ino Philip aenda nyaega lakini bana bonta getego tebanga lingana lyo mwana oyo teneina na lili agere media kamanye nkeje ande nakyo twaro chobororo sana kerango nyoro mwana yako ndikire message go changa maamuri wawo chitaigeti njengale ko mugana linga happy new year omwana oyo amane ko ndikira nga nonya kwanga ni happy new year maamuri wawo chisikere taro cha new year omaete na manya gento nchandikira nande kene makoko tino nyorete ngo kobori buyanga omwako moyumu yango mwakera bone simi njengo ogete okonkani ngam kokoka nkoli nkeyi kama muri wawo chiokule ono iso sad na bege sayante binicha na igoro na batu akikisete kapisa itangazo nje nali begete onye moigwe to mongino gutangazwa nande nkali Thomas chi WhatsApp chino no mo muroli ole ngumbuse aliyo mino momotomera amanyanga wa mamu natangase tu so kwani hapa ya Royal Media ngima ne kamba ni ngima ne TV na ekorawama na SK Macharia tuarule a condolences message ya se family ekera na chitaba gaka baiga mu ibole tama na bakungu na chitego cha omugako yo na nyore tara ire isiko omongino yo maremu na liakalendete omwana oyo ganya gitari mwana oyo gabete twe endaga ne chinyisaransero nkanyoro omugako yo gego sige turunga ine isikalia ero chikuchi binagume kamochi bonga mochi ena kumiri sana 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 omongino yagakwana mangana manene omongino yagakwanira ni nomo muronde nari nero nyenya twe bigoti muina ekenyoreka bagaka mochi muisaransense kote ebinde chifu cheni yobensi bono igabona ngorwa muisaransense kaindiri mubeke buya ekiagara abantu bara abasomete ma omwana oyo letira basomu gaiga ekera basomu barachikona kunge kenyoreke ngebwa security saine mwana one banga ngonywa mago chi abantu bakuwa bwanga seino ngabo tokocha kwenye nyumugaso ntware ngego sabole ndi baba nande manya Mr. German manyo mwana oyo gonyenye turugorali yani narore bikonenta nakorora ngina gare kera makibutoira magoro yani yale kera makibutoira magoro cheni oyo ne rore gukwana guchige soko tebanga omwana omurumi nto gabuto iga nyenye twe bigoti ngina ga kwaguranse omumuru ina ero kogenda gusendo chauna na gwaka matoba oli ole tendagira swari makobati wata okobokoiga nyasa kurende twakoire ke busige kurukunga egwasi yabantu ne ngombe tosaba na ando maete bisyo bikora tunechi misiri kolie bigoswa tosabe motongi nyasaye watongi tigoro ne nyancha na byonsi biraroro twachirega iga emide no irega radio funa no irega iga baralia baya ama ene morali tayense ngimogo okotebya abantu ngakole ebibe abarali babanga barandia togokulera abantu ngatige ebibe yesongo cyane
kiagarire emidi yachire kolera se omongina cheni igararire okorere kinyorongo cha kumukolera kiarenge aba itingo cha kokora barengo mwana oye okure otigire umugaka mana abana magega tubabekire family igasoka boko kwao oyerende edwini babanja ina manangina ko nakolera obutuko no mugaso no makogoti omoremi na ndoremi mugakoria ngagwetani gisunte ke baroche bono ira nyasaye mambia ya mana ndino babaliri umugaso twasabeire gwasi umwana uyu igomokonye kirandere gusoma tabuki university buya inkiye cha komesa edwini cha kolera okorera kwa mogoko ko bori ngai mama rera arore ekerara cha konyora na era tinene tino ne chigoro benkiye iga baonaga ningina lakini bali okorera kwa mogoko kiagara boninga ya unchuleji twasabire umugutano wiwa enda buya twasabire gwetera setere Yesu Kristo mubolito amen mokora matanga yo mungira amen kiugira kusoka iga response ile kekeye munganjire chinsa che kanisa chumurandi cheikire we have 5 minutes chinsa kero cheikire ndagete ko respond on security no minute security ya itombu yere unabona ri tukuria Jumatano no twarenga no mugambi cheni amona abasikari baye igo security gere of full paramount bia mono. It is important to find a response. Thank you. It's okay. Up to here nimeshukuru. Okay, that is good. That is good. Tuendelee na mkutano. Huyo ndio kitenda mimba Edwin Square. Na hapo ndio tutafikia. Sasa yangu mimi nitasema nitafikia hapo. Nimwalike pastor wetu. Okay, it's okay. Nimwalike pastor wetu. Nimwalike mwenzangu. Tutamwalika. Nataka kusema kitu. Kwa majina mimi ni Charles Manyara, mwana Uichoe kutoka hapa karibu. Kufikia hapa nataka kumwalika pastor. Aendelee kutoka hapa, mwalike huyu mwenzangu ndiye alente ama afanye ndani. Karibu pastor. Asante director, umepigiwa upato tuamanyirenga gwaikira. Asante sana twali bagana chinga kichingororo kero tokokora kuroiga. Asante sana bwana MC mwenzangu. Asante sana all media houses that have been represented in this particular event today. Na abantu bonse be all professions by kirega kiagaranta gete kuminyoka iga ndora inyora administration ntagete kuruga iga net administration no chief witu ngosomo konyibu mo chief witu assistant chief kerogo chaga iga or recognize your team in a very brief way. Tafadhali mutu anchere tuachako murubiri tonyorira abantu bamintonga antu anchetaga torokake igotego itaga iga twarwana mono imbwata abarandi iga mutu yane keronko ena na gochia administration manya barandi mbarororo. I want to recognize also the presence of the teachers leaders bali bateneneta bali mu baito korwenkonge iga rogongoro iga elinde bagendereri. So in a very special way nganchirendete mu assistant chief Bwengomoro Rogongoro uyo ko represent office ya ACC kwa SSMA administration Panyeta hiyo very well. Administration ngo rango ndadole paredi biya kabisa tuatacha biya kabisa. Asante. Nimono kia manyo soko na ribaga nke kenga tingo twara mangana mange
inche yengoro kweta yana ngoro kusamu ironchangwa eyo kirmoye igana onka oyo sirate mwaka moro minto okorkunya nyabu cheni nyabu to nendu yana ono aya kwaniru ga igonsipi ekenyoreke na masabo mora tobekere tigo nyago kwana maono ko chime ama samura tobekera mange ndio ndeke nyoreke gito kinya ko baga okora kento ke ko buna bandi wono lende nguji ko baba ambe bana mbara ikaga lero chuma amangana waga manga matanga na ukachiete na bando bishi mochivu na bara toko ubata mangana manga bishi bija mwana chama ni soko nyoriba. Asante sengi enjoy very presently obisi au biyanta kitukurangerio mwalimu or in charge ya Itumbe Primary mwana teacher ngayale kindly or in charge ya Itumbe Primary agera toletere erongoli gaiga buya kabisa. Karibu sana mwalimu. Nimeshukuru ndugu yangu MC. Pole sana kwa familia. Mauti hapo yamekuwa. Unajua ikifika wakati wa mtu kuenda hatuna uwezo. Wenda naye wataenda. Mimi kwa familia kwa jumla waja niseme poleni, kubaliana. Nimemsikia mama akisoma uloji ya mama Jane kwa kizungu tu pole pole mpaka nikashangaa. Akina mama wamesikia hiyo, lakini nikajua wameelewa ilikuwa tu hadithi ya mama. Wote ambao tuko hai, Biblia inasema wazi, utapewa vyote, za kuwa mtu mkubwa unajua, ulikane ufanye kila kitu, lakini mwisho wa yote ni mauti. Kwa hivyo mama ameenda, kubaliana, watu alale salama. Mimi kama mwalimu pia, ningekuwa niende matanga ingine, kuna mazishi hapo mwalimu alikuwa azikwe leo, lakini kaona hapa ni nyumbani. They are my neighbors, they are my parents, they are my friends. Nikasema leo lazima nitakuwa huku na mimi nijiunge pamoja nani. Kwa hivyo nimesema poleni kwa niaba ya walimu wako hapa wote, na hamtapata nafasi na tutaharibu mkutano. Sisi tunaelewa na tunajua. Lakini nimeona walimu wengine kama ndugu yangu hapa retired, wengine wako field, wengine bado wako. Lakini nenda senge nchunga tuacha kwa pole na kusangirira ngoli no mwana siasa ndi bwa balimu mada mwanda ibitu kolerani nanda senge nchonte ndeta balimu nyamaje branch. It will be very unfair timba teiba kolega bale meeting tuwota kwa ndebe barangoli onye koru mwalimu tuligo cha director is a friend and you are here mbiye mono director musani tunwale ngo mwatoliba onye koru mwalimu tuligo cha tenango ibo ebe no litayete ebe no the field wasino takete ko cha kwa mwalimu tenango ibo okole iga tubusa igo mokole iga mutebe ngana. Thank you so much mwalimu abande mbara na wichurugorali mbiye mono kona kwandi go twese twakwanire ebibiri ngo tebere iga tin morani kelio mwanda ko simeka no kya korage nduke nyabuto ngorore ngori bon asenge njoro miyana yo gonjake abana yu gutaka to nyabuto tagi mwabana ne bate banga ngoburi robo gabana na iwo ngone liba koraiga bona asenge nyoto kurwere ngoli na inde iwa kirikende yonsi ugusimika one tempo anta na kiura korage nduke pastor yamande betinga ki narakurujisiringia matanga bagocha kutoka buo ngigocha wichoro ganya kurwa manoti ya 200 ngigocha konyora zoea kutoa tu kwa moyo lia na familia. Mungu atakusaidia abate abanga ladies first abanga naba yake igobona onye korumu abaga kamurakira onye korumu ngebeke tibesia okana bekangi nalo wacha matanga ga kikulira tikwanya gotobe tolera goikorera soda bambia mono na nje none namona into igoni mate mwacha akolera na amanyira abantu abanabaya nande nimba understand it asenge njone mutari bali mbonstingo enda ruti onye koro mongina mongo ndio wensi ule miti na nimesikia kuna wageni hapa. Ikiwa wewe ni mwanamke ama wewe ni msichana ama wewe ni assembly hiyo yote, tunataka kutoa erunguli tulie na familia. Pasta wakiingia ni kuhubiri tu, tubarikiwe, familia ipumzike, tuende nyumbani. Ikiwa wewe ni mwanamke, unaitwa mwanamke, umevaa vazi lako, basi toa hiyo pesa yako. Weke pesa ya wange, nyebeka wange tuanze kurwa. Tima itu sonara ngo ntule lyo watere gasini niko bako na kubeka, digere tu very fast, tukore, tuendere bosu. Abangira mwe speaker bang, abangira abamura aba.
abando cyane ari abayiburi bane abange sana mobe mota nimba kumisana uno lio sekire no yo mo aba mwezi mururu wa mwezi pi itend na watu wengine nyinyi tulia nyinyi nitakuja kwenu baadaye wote mpaka huko nyuma ikiwa wewe ni mwanamke kujeni hapa letero ngolia oga nyasago sen bonoro chekala abandi bagocha koikaransete ngakyogorore kana bonuru cha imuka ngona bangina bochugura igo mwako amalia serengiye subura bwango lende imait abangina barura bos wochea onye koromongina huyu ameanza ekuleteni ngoli nyasaba seni ngorane likutole bono nimeona mbia mana soko ile mkutano kwa njia nzuri wacha Mungu na wasaidie sana abangina bos pakarora lia onye koromongina kuta mbele tu leteni hapa lia na familia kama uko na utu wa mtu binadamu wewe ni mwanamke kanyaga huko tu mbia mana bangina nyasai tigabaseni mono mbia mana bangina mwezi pi onye koromongina sorry onye koromongina intutena abangina bali mu kalansa afiba minto ngakimwati tamani girls what's wrong aya santeni abangina mbia mono intwango wa mwezi pi na bomba rote na bomba mbia mana bangina ba minto nyasaba sen onye koromongina bakali na bongoro cyo manyete twatebire ngaye simeka ikaransa togocha gocha tutaka aeka weke tukitaka mbia mana bangina very good God bless you so much abangina mbia mana abana banyaruka intu mwezi yasaba seni nayo gwanta no maike wosimeka na kyowocha kogesa abangina mwezi pincho na tebi wa bantu mbaranya sasa badate kuruchi basiabo asempesa tigatoko ina mbeyo nyiko igweto weko nyibwate 0798738750 na ndengiro lere 0798738750 Nyabuto Fred weke mpesa yaonya sako sine bangina mbia mono God bless you nyinyi ni wazuri Mungu anawapenda tunawapenda pia bangina baitu mbia mono hakuna abantu bacha kolera nyasaba seni thank you so much welcome mbia mono nditatika nono yo moko gotigana ni bahati mbaya lakini mbia mono bangina ntwese tukole ko wapi alafu ingeko tojosia tochali tonda alitukole bangina ntwango mbia mono bangina nyasaba seni asokolera amone familia Nonyamura ya todo ondayo gotusko bado hii ni kipindi cha maana hakuna mtu ataachwa nje maana hii ni ya baraka ondoensa yo gotwana nayo abangina mbia mononyo mwarero ko ruwarabu no nyoru bado kuna wakati kuna sehemu leteni hapa abangina bono mura mwesi pikoro hapa kamuinalia wanye ko romongina letero ngolia ama wanye ko romongina leteni tunalia sasa kama uko nayo leteni hapa mbele bali mole maike gutuko za grani mbalo chimwezi na waona kwa unyenyekevu tu tunawasi lia na familia Mungu anajua na ni baraka tu ikiwa wewe ni mama unataka kulia na familia please tafadhali leteni hapa utakuwa mtu wa msaada ninajua mambo ya matanga familia imetumika nayo naijua alafu lia nao pia kuna tents kuna viti kuna kitu tumia tu huruma ile ya utu wekeni hapo Mungu awabariki akina mama thank you so much nyasaba seni unaba ya totuwa mbia mono nyasaye naba roji God bless you so much nyasaye naba seni mwensi ya soko na familia akino baka ndibiro ko bio no ene chitenzi cho we have a system here iye tagati chibesinge kama naba seni abangina tunawashukuru sana bangina mbia mono abangina mutura fesiko mbia mono about our ladies first na kinacha akana bangina mwakolera mayabangina unditati kara uyo ndikurwara kurwabo mbia mono asante sana mbia mono abangina mbia mono abagaka bonspi abaka barubago changora kwa razao abangina inchukora inu undati kusko yasaba seni mbia mono abangina mwakolera maya tiganya saba seni abangina mbia mono don't be left out a very important session ilinya sawa ja consent nero abangina nya watigara wote baadaye wazee bado wote akera mpaka huko nyuma mpaka huko kwa nyumba mpaka huko mwisho ikiwa wewe ni mzee umevaa shati koti longi na kila kitu kuja tulie pamoja na familia leteni mtango wa Kasimiri mbia mono mwezi nyokoro mugaka itu ndoko bakwana malieta intwa bagaka tolere ne familia tosese niwe buna bagaka bono intwa mwezi na bagaka bakura manoti yoka na babadi bese bagaka intwa mwezi pi abagaka intwa abagaka mbia mono nyokoro mugaka would you please come kuta usimame na familia Mungu anawapenda asanteni wazee wote kaleni mbele Nyasaye nabanjete na nabaya abagaka mbia mono baka mbarikiwe sana mtaombewa baadaye na pastor
leta tu mchango wenu hapa kwa moyo wa yari na Mungu atawashika tu. Abazembi ya mono wakakambia very happy about it. Wazee asanteni sana, mbarikiwe na Mungu. Abakambia akina eto tigara kono kogotigara jamani ugo simeko uko nikio wote kogesa my friend upandacho ndicho utakachofuna ndugu yangu. Asanteni wazee, asanteni. Thank you so much. Bia mana abagaka onoro kwanteni onoro moko nyesao kwa in the Bible abagaka mbia mono mwakolera maya nyasaba seni usiacho nje wakati wako wazee. Kuteni mbele tu, pandeni, Mungu akusaidie. Weka tu, Mungu akubariki. Thank you so much. Bia mono waka bia mono asanteni sana. Bia mono waka nyasaba seni bona onya watu mera ni wajitwa onya watu mtwa kanyabeka gambia mono. God bless you so much. Na baka okaide sana ugosimeko kono kuya lazima mtavuna baadaye. Wote Mungu na wasaidia wagaka. Bia mono mwacha mwespi abantu wose mwacha abaidi abasanja abantu bekenyoro. Tumefurahi sana. Tunasema nyinyi watu wazuri, tumefurahishwa sana. Onya watu mtwa muda rekete kalansa yake kwa ndiba onaro tomwa murayu yana bakorera na abande gosotomana ocha oteba tiganya butache na yabuta bibyanga sinini ono mugabana. Otherwise mine I'm reading in English more than first of all yabuto mindo bole ne familia one kenyoro direct na ora ayauta ke roso ke ruwe kerene. I'm not chota muna varari le familia ngimaneke nyurubasa ningoro zoro mendo nimbaro de manyara kwalidi ribuye njebono tigandere njemo maide karo ngajiko boli abuda zimbali tayire una mwande tetenga momaide chiringo rwa machuma 20 awande tadi nane ndare gedonga na nomwedi tijo domu yawano mokonda mwande buya tikatuwa bia mono please wono gokorera nengo. I'm just getting it back to you. Bia mono abantu baminda so ja gotoreresia ekarona renge gotararie me eliogi gaki eliogirire kagutumaega. Asante na nyorto musani ito na roko Douglas ogetondo litalinda kweruka Peterife omusani itale ande liji na chichaga ikali tu anarto bokon wanguru rogocha onge getoro ya siringi 1500 ngobwate life yamo nge nyabuto na 500 mbae nge amachuma bia mano botebi bia mano lende kosebolo gaki. Asante na raire buya gusena asali dote ningi saini ke bia mano tiango dere iwa bono oy fatela Nyasai na to coin school Jirmoina, Itumbe Secondary School, they did tremendously well. Yani ko no kumi. Data van comprehensive school is out. Grade 7 narrow. There's no reason why obege to mwana ka whatsoever. Onye to bati binte byebike, genda kwana no mwalimu, abana basome, gira to gendera serikali nya batemerwa to abalimu. Peko biko mwana kanga to bwa these small things. Walete kwa no mwalimu, abana basome gogo na kwebanga. Yanya saba seni mwakodra yarama. Thank you so much brother. Thank you mwalimu kwa kazi nzuri and God bless you. Kero nkorangeli pastor awende kuseme hiyo. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya saa nataka niwaalike wanakamati wa Semburi wakuje tu wasimame waonekane. Secretary akitoa historia ya mama ya kanisa. Assembly committee. Oma director ito karibu. Toremereria singencho yayo ndobwate chairman Yesu Society na inungo banyodera toreri bagaga kitoremereri. Okay, nchuba nomo singencho committee teneine nchuna inu marorokane. Moro chichinsa to kominyokane nacho. Pastor ndio nasiri baga. Watu wansi tuachira sebirero. Tetra kona ni gambia mone. Igire mukora murakomo. Mate ya sai na wate. Ya sai tanya matu mwikire. Ya sai na jite keromo.
lakini ase kenyoroke batewe tuanyorero kwa mugonge sana ni matanga baire nsa paka nonye barubasi kwana mugondo bairi basi koirana onde paka nonye kero ndago tire kutago cha na obanya chibasi yakore kiretiege chiawo lakini teto sabere kenyoreke nyasaye tegato konye twesto beri bo elimo tegato cha mutimora kama kwene gesuro nyasaye na gwato mururyoki okero mondo so na tuachira rero tuacha kore risia ba minto gaiga rugoria na mutumire simi garia tuate mwaka kosa no turamo timuiranana na ibu yangu mwana na university oyo gosoma kajiare wana pororo ko mumuroyo kainya ingiriare ingiriare kwa ndo ocho ngakire simi omwana cha kwere nesku mweto mwana nante na mama wangu mware ndo chira goso ndari wala imo koranga ni kento kera ise kero mubiri aruro so wetera sinya ingiri ocho ngakire simi kero cha kwere no che skuru gotomere chiri busa ta chire skuru Iwatu wana ne buronge. So kuna pogo sigana. Teto sine kero kia matara. Kero kia wakon koro cha mina ba korra. Nai kora kero kia ke. Ha? So teto beramu. Kira wana ni musari leki. So kio moerio. Teto saberane asa mangana ye chae toka tonde mangana sto mangana. Vinto toka nana kori ni kibire. Lakini baade utra tora pata berne ngalo tona to kwa. Tore chae ringia. Nonye se kero ke. Nyasa ina ro nyasa tarote. Lakini bate yo mane wa mangana. Orio gotore chae tari konyora besa orio tasime chae bara ari narobi bago ngotara sa gotara bago jiba sinyo toeta ijena chete ngari ke yari ke tirie oyo re ke tirie gora narobi yani tama itumo to gori chae menga kia kuri lakini ero wana kare jwa sikiri gora ari karwa ko na che gore gari ngia ba tarre gari ngia gore ba kora gravia bago saka bia oyo konye tora ta ko tigere oyo ni sikiri ta ko tigere teto sabe tu buaterane teto ruana somo onita chayo ancho imore como digere tunya buaterane dekana ite skuru ari ito ya itumbe secondary ya kwerero rongorwane mada munanya rakagwata bayuri abange nanga silingi 500 mbare teremune ngo no kimo wate so ero ngori ya madamu andona tenga mwa ko ruane mure ya mwa ko so ikio moerio teto entre ko waterana teto entre ko sirana na kitore gaiga yo to sabera na maya igirio imore como modai kwae na njina bata iri kwae na bora bento kumera mo mai to chuja tinsa je matanga yo mongi yo tengarasa Pastor Biamona Seribaga Biamona Sengincho lo tonyola libaga liga njino tuoli ngoro kwa yobesh wondo mo director wekawa Kento kiande tane kawa igano wa mate wa minto una nyingiri William na to Coronel Pastor Njangwa na wajua Jacob Njangwa na Pastor bonsi waliwacha abande babo Eleni na abande so obusani na Uganda taiga asingincho yo wa matobuya abanyanganda bana bantaba yamule chusiga lina aliko minyoka na ichansa iga inwansi ile tali mukande talia ngakitoja kwa boli numa yatenya ngitari monto mubino monto muyale otuli neralia kunda ajenga atega iga na ndio tukwana muna mogoja wakora na indi. Thank you so much. Asante. Okay. Hawa ndio wanakamati wa Assembly. Nataka wainue mikono tu hivi. Sekretari atoe historia ya mama. Mfunge mikono. Barikiwe sana. Okay, pia mono pastor. Jina na wate ya Samaria Tanjas Manyara ibuichoe. Ndio mukarani we kanisa ya Itumbe. Ase cheni arenge goshiriki. Ndio somo mugano mwingi mona singinje yichinsa. Teret egabete alichunga katika kanisa la Itumbe PH mwaka wa 1987. Nalia chitase kanisa ya Itumbe PH akalikoga na isiguna Reverend Pastor Wilson Oncheku oyulenge station pastor by then akali ni wana all church believers abalengororo asoma ko komonene ni namba nyi kanisa gakina by one member oyulenge cheni Monyangi
Kurugabu cheni na beto kufundishwa na pastor bange pingana lya Nyasaye from 1987 up to date. Amekuwa akihubiriwa na wapasta wengi like Masale, Apeli, Moranga, Kennedy, Orina, Okari, Nyambuko, Oeli, Onuso, Pulo, Mteret, Nyakiana and currently igari nkanda ya Umpasta referent Lepeka Onuso. So rende na etu efungo tight yaye yoko mokolero monene tupia full member ya renge number 38. Igorende pasa yaye yaba create nilikuwa nayo hapa, tutaipata hapo tu, and I will surrender it to pastor to clear with it. So na beto ko mokorero manena ase pasa yaye fungu kuruchi sadaka mpaka bunasiriteiga igorende naende na rengo gusire kanisa asense mo ya material mechango je kanisa construction nechi welfare che kanisa chichari guchikwa na mono na renge defaulted ngokonya renge emiremo ye kanisa gwitira chinguru chae naende na barengo yo gotegerera good listen. Okay. Characters na bwata character cha si kanisa na lengo mondole ambo ama mnyenyekevu, laughing at us, encouraging, respecting other people, and before that ebibi kagera akabo mundo kugenda kobera se ekwaya akabo mundo ganda te kobera se praise and worship team na roto tarangira kini Nyasaye tigaba konya na ande na barenge asa ye kanisa na ende arenge intercessor ase kanisa igono muntu bwanjita masabo ase kanisa. So rende etogo tebenga mogenda gusabira ni kanisa ya Itumbe ni general ase ngenjo ya siriri abasiriki babera somo tinyoiga bono rende tiganya sawo konye pastor take art ne family Nyasaye tigaba abaremi ase njira ya bene. Thank you so much. Asante. Nataka niwaalike wahubiri ama wachungaji wenye wako katikati ya mkutano wasimame na wao wajitambulishe. Wachungaji please. Abasumba bali barase gati ya ito motenene goja marorokane egere to so asiringana lya Nyasaye. Tetemba eli konde eli mukwane eli etalioka ikiagera barandi gocha bali kurandi. Tafadhali just stand them. Jina lako na mahali unafanya kazi ukika. Musomba tori bagambi mono njengoro kola ba Patrick Ncheku begusira ata mwerekera ndiamba sali ndwete kurwa ande kana kolande sisi ni wasenyange yo mwario ya che. Kwa majina naitwa Pastor Felicitas Martha Kibwero Getacho BH. Pole sana my sister take heart. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Reverend Nicodemus Nyavera katika kanisa langu ni Ekrubo Suguta. Sasa ni wa Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Pastor Evans Momanyi kutoka Nyamira. Hapa niko kwa kolera yangu. Pole kolera kwa kupoteza mpendo wako pamoja na familia nzima. Pole watoto, pole. Wacha Mungu awafariji. Jamani sana. Njelieta Fidelis Nkurukwa Machuki igongo paste kanisa Ekuruku Otanji PAG Otanji no na nyora no kolera yo ya Nyabutale Mungina Dorika na Nyabuto Dorika otago koraika uline rogera naji chaga. Bwana asifiwe. Igole nene jenda tentebe pole muna bande batebile tiganya sai aye familia chinguru asebile biga maene bili biboko sese ni basa.
Marieta Pastor Julius Bongeri. Take out. Bwana Yesu asifiwe. Asa Marieta Nelson ya repa. Nyasaye abiko kwa yase familia. Pastor Elvis Onyango toka Itierio. Reverend Helen Masese, Senior Pastor Kegoche PAG, akiwa kwa familia. Pastor John Omenta toka Nyamira Joy in Christ. Bwana awatie nguvu. Pastor Jackson Nyabuto Getacho PAG. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Bethel Ogenche, Associate Pastor Kegoche PAG Assembly. Familia, pole na vumilia katika Bwana. Asante wachungaji. Sasa ni wakati wa kupata neno la Bwana. Kabla hatujaingia kwa neno, nataka nikuambie jiandaeni kupokea neno. Bwana asifiwe. Omoeli baga tata moeli baga gambe. Omoeli baga omongi na moeli baga kwane. Omoeli baga kore moyo moeli baga gambe. Omoeli baga tata moeli baga tebe. Naicho yongo kwana igongoro kwa Reverend Rebecca Onuso, mchungaji wa Itumbe PAG, mahali mama Jenny alikuwa anashiriki. Kwa hivyo asante sana kwa kutuletea bore na msiti kutuombea kwa hiki kijiji cha Bunyang'ande. Tangu mwezi wa 11 tumekuwa tukisika watu. Lakini tunaomba Mungu na sisi at least atupe nafasi tupumue kidogo. Bwana asifiwe. Nyasaye naitwa tokonye muneke nyoruki Bunyang'ande tonyore libaga na into tora oyara ke gakina tole mamugondo tobeke chingende ndaite kwimukiri bageriria bene kumwali komo sombo Nyasaye. Reverend Helen Masese, tuko na wachungaji wawili. Kuna mchungaji Elvis, nataka nimlete dada Helen, akimaliza ndugu atatumalizia. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuweke makofi pamoja tukimkaribisha mtumishi wa Mungu. Haleluya. Karibu sana. Karibu. Asante Pastor kwa nafasi. Ni wasabai nyote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo amenipa kusimama mbele yenu kwa dakika chache ambazo nimepewa pamoja na kamati ambayo mchungaji amenipa nafasi. Nishukuru sana kwa sababu sio jambo la kawaida. Hapa ni nyumbani. Mama Jenny, mamangu mdogo, kwangu ni pale. Nataka niseme ya kwamba hii ni privilege kubwa, sio jambo la kawaida. Nabii kuheshimika nyumbani. Nasikia kunyenyekea pastor na kamati yako pamoja na familia kwa kunipa nafasi hii. Jinsi mlisikia hapa awali, naitwa Reverend Helen Luhunga, mzaliwa wa Viga Maragoli. Nimeolewa hapa Kisii na nashukuru Mungu kwa sababu nimekaa kwa hii Kenyoro asa matuka taria make almost 20 years. Ndaite mwirani Nyasaye mbia mono asenge njobero mia. Mama Jen Kare, mama yetu mdogo, amekuwa wa baraka, amekutuelekeza vema. Tunashukuru kwa sababu ya hayo yote ambayo imetendeka, na Mungu akiwa amemchukua tunashukuru. Tunashukuru kwa sababu maisha yetu imewekwa mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Hakuna anayejua siku ya kifo na hakuna anayejua siku ambayo Mungu atakuja kunyakua walio waka, atakuja kama mwizi jinsi maandiko yanavyotuambia. Kwa hivyo lazima tujiweke tayari, maana nyakati zimeisha. Lazima tujiweke tayari, maana mzigo wa dhambi utakuwa mlangoni. Kwa wale ambao utakuwa wametubu, mzigo wa dhambi utakuwa kwenye mlango. Nataka nichukue muda mfupi, ningefanya mengi lakini kwa sababu ya hiyo program sitaweza. Kulikuweko na wimbo ambao ulifaa kuwekwa kwa sababu ya mahubiri ya siku ya leo, lakini kwa sababu ya muda nataka niseme ya kwamba Mungu anipe neema
kwa sababu ya dakika chache nitakazochukua, kisha nimpashe mwenzangu aka take over kwa minajili ya program ambayo iko nyuma yangu. Parapanda Italia, wafuata fufuka, nasi tutaenda naye kumulaki Bwana Yesu. Parapanda Italia, wafuata fufuka, nasi tutaenda naye kumulaki Bwana Yesu. Mama Jeni ataruka kama ndama na akimba haleluya. Andamano kubwa itakuwa kwenda mbinguni, wateule wataruka kama ndama na wakimba haleluya. Andamano kubwa itakuwa kwenda mbinguni, wachungaji wataruka kama ndama na wakimba haleluya. Andamano kubwa itakuwa kwenda mbinguni, wateule wataruka kama ndama na wakimba haleluya. Andamano kubwa itakuwa kwenda mbinguni. Amen. Wimbo mwingine ambao ungeweza kuimbwa na utaimba kwa sababu ya muda ni Egesirege ya Chomokire nonda itekurusia ama fundisho gusa marandia yeri. Tuko kurasa kitabu kia Wafalme wa Pili, mlango wake ni wa 6, mstari wa 6 na 7. 2 Kings chapter number 6 verses 6 to 7. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamuonyesha mahali, akakata kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaelea. 7 akasema, kiokote. Basi akanyosha mkono akakitua. Nitarudia. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamuonyesha mahali, akakata kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akanyosha mkono akakitua. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo nimesoma na litafakari kwa dakika chache. Ninaomba Jehova kanitumie kama chombo, na Yesu kapate kuleta baraka na neema yako kwenye huu mkutano. Wacha tukakuone Bwana, hata kwa mnenaji ambaye anatoka tena nyuma yangu. Yesu, tuomba neema na kibali juu yetu sote, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Nataka nilete ujumbe ambao unasema kwamba there is hope for the hopeless. Kunalo tumaini kwa wale ambao wanaonekana kwamba wana tumaini. There is hope for the hopeless. Imaitasiki gusi lakini nabokobe kama nganayo bia. Kunalo tumaini kwa wale ambao hawana tumaini. Huyu ni mtumishi wa Mungu Elisha, ambaye alikuwa ni mtumishi ambaye alikuwa ameitwa. Ndio watumishi wameitwa, lakini wengine wakaitika wakiwa wanaenda reverse, kiwa narudi nyuma. Wengine wameitwa wakaitikia mwito na wako tayari kufanya kazi, wanajazwa na nguvu za Mungu, wanakuwa tayari kufanya kazi. Anasema kwamba popote unitumapo nitaenda, chochote utakachonitaka nifanye nitakifanya. Elisha ni mmoja ya watumishi ambao waliitwa nabii mkuu katika Biblia. Maandiko yananiambia kwamba Elisha akiwa mtumishi wa haki katika Biblia, akiwa nabii wa kweli katika Biblia, maandiko yanasema kwamba Elisha pamoja na wanafunzi wake ama wadogo wake wakaona kwamba mahali ambapo alikuwa wanakaa palikuwa ni padogo. Maandiko yananiambia palipoonekana ni padogo, wakaambiana, wakasemezana wao kwa wao, Elisha akiwa kiongozi wao, wakasemezana kwamba maana hapa mahali ni padogo, lazima tukaweze kwenenda Yordani, mahali ambapo tutaweza kuteka miti, tukaweza kuja kujenga mahali pakubwa, mahali ambapo tutaweza kukaa. Mtu
biosi ebintu mbiro ebinde bikotoremera nonyesi ndani yoko sunachanga nyumba na beko ekobora pagenda mu mkamuromi no gosande basabesi ndani watumia ama ni uongo? Ni kweli. Kwa hivyo hao wanafunzi wakakosa shoka, wakaenda kuomba. Walipoomba shoka, maandiko yananiambia waziwazi ya kwamba walipoenda kuomba shoka wakiwa katika harakati za kuweza kukata miti za kwenda kujenga mahali pakubwa kidogo pa kukaa, maandiko inasema in the process ya kukata mti, shoka lilitoka kwenye mpini, boriti yake shoka ikaangua kwenye maji. Pale Yordani kukawa na shida. Hawajakata miti, hawajapata miti ya kujenga. Maandiko yananiambia vizuri ya kwamba walipofika katika hali ile, shoka imezama kwenye maji, hawajakata miti, shida imeingia. Shida imeingia. Maandiko inaniambia wapendwa ya kwamba hawa wanafunzi ama wadogo wake Elisha walikumbuka. Wanaheri wale wanaokumbuka ya kwamba wakiwa kwenye hii safari kuna kiongozi ambaye anaongoza, ambao wanaenda kwako na muuliza, je, tutafanya nini? Wanatafuta wazia wa kusaidiwa. Wanaheri wale ambao wanaotafuta counsel kutoka kwa viongozi wao. Maandiko yananiambia walipofika katika ile hali, kulingana na wasomi walio kwenye mkutano mchana wa leo, mtakubaliana nami, maana nami nimesoma kidogo, mtakubaliana nami uzito wa shoka hauwezi kuning'inia kwenye maji. Halo? Uzito wa shoka hauwezi kuning'inia kwenye maji. Uzito wa shoka unafanya shoka inazama kwenye maji. So wakati hali kama ile, Biblia inasema vizuri ya kwamba waliambia Elisha, shoka imeanguka kwenye maji, hatujakata miti, hatujamaliza lililotuleta, lakini shoka imeanguka kwenye maji, tutafanya nini na hiyo shoka tuliomba? Usabesi ndani yo mwenyene ngosonore jinsi nyumba isindani manye kubuneka tubwatenjira yo kugure sindani ende kwatokira seme cyando kuziratoka seme cyando wose wasabira umugango ngurugira kware ngabageni baho mugango bwa monyene ubunekereriko baba nabogo chandika nabogo sinywa no monyene anakuambia kwamba huu mwiko wangu nimekaa nao kwa more than 20 years, I need my original mwiko. Shida juu ya shida. Maandiko inaniambia vizuri wapendwa ya kwamba walisema igesirike twasabete na kibonono ende cyagure miyama cy'umusumbu Nyasaye na kitokora. Biblia inaniambia vizuri ya kwamba Elisha akavunja kijiti, akawauliza kiliangukia wapi, wakamwambia ni pale. Elisha akatupa kijiti kwenye maji, shoka ikaning'inia juu ya maji. Mtu wa Mungu sema amen. Shoka ilining'inia, na kulingana na uzito wa shoka wapendwa, shoka kulingana na wanasayansi, uzito wa shoka hawezi kufanya shoka akaning'inia kwenye maji. Lakini huyu ni Mungu. Yale ambayo yanaonekana ya kwamba ni mazito kwako, yanaonekana ya kwamba hayatawezekana, kwake Mungu yanawezekana. Haleluya! Yanaonekana ni mazito, yale unaona kwamba umefika mahali pako, umefika kwenye ukuta, umesukuma mpaka kwenye ukuta, hauwezi kuendelea mbele. Nataka nikutie moyo, kwake Mungu inawezekana. There is hope for the hopeless. Wale ambao unaona kwamba umefika mahali pako, unaona kwamba hapa mahali mimi siwezi kusonga, hapo ndipo jibu lapo lipo. Wewe tazama Mungu aliye juu mbinguni, kamuite kwa wakati ule, atashuka na atakuletea tumaini. Haleluya! Yesu asifiwe. Napoelekea kumaliza, nataka niseme kwamba nonyekere bintu byago chomokeire, nonyekero abantu bandu bamenyeteseye nerirogo lyakabababa bamenyeteseye nejinde lijedi sokoro ebintu ngu ikabire byabachomokera ebintu
ndatenga moyo ayarangira Yesu na korosiria vitevyo avichome asirietera Yesu totoka Yesu na chomo ndasenge jamangana gutomo keire amangana gusarekeire wigwetega kanga wachire kwa ajili gutuma asirietera Yesu tiganya sa choma manyingayo yechinderi choboroki yechinderi chebibe yechinderi vitu vyote pi Nyasaye toyo vitu vyote katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haijalishi ni yapi unayopitia, there is hope for you. Umwana wesu kurontegerete Edwin nete ngobeko moyo na bira nyari kane otebenga mama kure wana tingo nyara wana tingo gendera na bana bamino nete moyo na bira rekane ngabono inse ya beire buna ya beire bono mama kayo abangi tononyeteze tutubwate abayibori buna injeke onasirati mama na bete buno mushorodo na bete buno montomo chinga lakini ngasawa Nyasaye akanyenema. Haleluya. Bitekero byachomokire naroro kubichoma. Ngero muntu aifa mwambie kunaye anayechoma hizo vitu. Hata kama ni ndoa ambaye haizai matunda, wewe muite Yesu akachome hiyo ndoa. Yesu akashuke akalete tumaini katika familia yako katika jina la Yesu. Sitaki nikuwe muongo. Nilisema nitachukua dakika chache niachie pasta mwenzangu nafasi. Namaliza nikisema nini? Kuna tumaini mahali panaonekana hakuna tumaini. Tumaini la shoka kuja juu ya maji. Aborokiwa bakatumia gisirikiya bakabuturemeti. Nyasaye ngo chomari bintu bya serikali sobugima bwao obugima bwabo manyakonyora another good step yo gusuka mutu aserietaria Yesu. Wa mkono wako juu. Napenda kwamba na wewe ambao umepoteza tumaini unasema ya kwamba unataka tumaini machoni pa Mungu katika jina la Yesu. Baba, asante kwa wema wako. Baba, asante kwa kibali chako. Baba, umetimiza mchana wa leo ya kwamba kuna tumaini. Bali ambapo naonekana hakuna tumaini, Yesu unaleta tumaini. Baba, shoka lipozama kwenye maji ulileta Baba likaning'inia juu ya maji. Wanafunzi wakatumia kwa kukata miti Jehova. Baba, tunajua kwamba vitu ni vingi ambavyo vimeharibika katika maisha yetu. Tunajua kwamba maisha yetu hayajatimia. Tunajua kwamba kuna mambo ambayo shetani anatusonga nayo. Kuna mambo ambayo tunapitia yaliyo magumu. Wakati mwingine hatuwezi kusonga mbele. Baba, tunajua kwamba tukikuamini wewe, tukikuita wewe kuna majibu. Tukikuita wewe kuna suluhisho. Hata kwa ndoa ambazo zimebomoka, Yesu utakazirekebisha ni wewe. Wale ambao wamekolewa kwa dhambi moja na nyingine, Baba, tunajua kwamba unayebadilisha ni wewe. Tunajua kwamba unayeuisha ni wewe. Unainua ni wewe Dadi. Hata utakainua familia ya mama Jane ni wewe. Tetea watoto, tetea mzee, tetea wajukuu na kila mmoja anayehusika katika hii familia. Wainuliwe nawe maana wewe ni Jehova. Napenda kusikiliza tena kutoka kwako. Amani yako itutoshe kwa yote na vyote. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Yesu awabariki na watende mema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza wakati, wacha nimwalike ndugu Elvis. Karibu na wewe tupe neno la Bwana. Karibu sana. After akimaliza familia inakuja tuiombe. Karibu sana mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaniona nipungie mkono. Wapendwa, Yesu ni mwema. Soka likikatika kunaye atachoma. Na tena safari ya maisha ifanye nini? Iendelee. Wapendwa, nami nitachukua muda mchache kabisa wa kuleta jambo fulani hapa. Kwanza kabisa mchungaji wenu hapa na kumshukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Mama ambaye ametoka kwisha kuzungumza, Mungu akubariki sana.
Mimi kwa majina niliwaambia naitwa Elvis Onyango. Nataka kuleta hadithi kidogo sana ili tukalete familia tukaiombee. Those ones who are far from here, we are very sorry for what happened in this family, and in a very special way we are here to mourn with you. Our God is great, and He is going to answer the prayer for this family. The father and the children who are here, just take heart. God has a solution. Even some of us, even many of us here, we are just orphans, and God has brought us this far. This is why we have stood here today to testify what God has done for us. Sasa wale mko mbali, tuye radi tuingie nyumbani. John chapter number 8 verse number 11. Kwa sababu ya muda sitaisoma. Nataka kusema jambo fulani liko pale. Hii hapo John, kuna mwanamke aliyekuwa mzuri, alikuwa na maneno ya usenzi, lakini watu walipompata akifanya lile jambo wakamleta kwa Yesu, wakasema mwanamke huyu tumempata akifanya usenzi. Sasa sababu ya wazazi ndio sababu siyatamka yote, lakini tuseme hivyo tu. Walipomleta kwa Yesu, Yesu akawauliza, ndio mmempata, lakini mmempata na nani? Sasa baada ya kuulizwa hivyo, Yesu akawaambia tena namna hivi. Niliwaambia nitakuwa kwa haraka kwa sababu ya muda. Yesu akawaambia namna hivi, ningependa ambaye hajawahi tenda dhambi akwe wa kwanza kumpiga nini? Mawe. Sasa naenda kufundisha juu ya postponed death. Mtu anaweza niambia kwa Kikisiro inasema nini postponed death? Matanga yaliyoahirishwa. Hapa kwa poma hili tumekuja kama wachungaji, na sio jambo la kawaida wachungaji kusema wawili, lakini mmoja amesema baada ya mpini soka kuanguka kwa maji, lazima tena Mungu atachoma soka hilo na maisha yaendelee. Nami nimeshikilia hapo nikisema wale ambao walikuwa wanamtakia mabaya, wale ndio Mungu Yesu aliwaambia, nataka kuona wa kwanza ambaye hajawahi tenda kitu afanye kumpiga mawe. Akainama akaenda chini akaanza kuandika. Alipoinuka juu, nimekata maneno hayo, alipoinuka juu akapata hakuna mtu. Lakini wale niwaambia wapendwa, watu waliokuwa pale walimwambia sheria za Musa zilikuwa zinatema mwenye amepata na jambo hili apigwe nini? Mawe. Sasa wapendwa, sikizeni hapa. Kulikuwa na watu waliokuwa wamemchimbia kaburi. Kuna watu ambao walikuwa tayari kufanya matanga, sababu walisema huyu ni wa kuuliwa. Sasa lakini Yesu akasuia yale matanga. Sasa hapa wale wote tumekuja hapa, tumekuja kusuia matanga tena isifanyike kwa familia hii. Hawa hawajasikia. Yesu, wale watu walikuwa naambia kwa wa kwanza kumpiga mawe, wakumpiga waliondokea. Sasa Yesu, matanga yale ambao walikuwa wanaandaa kumpiga mawe wakufe, ndio kaburi imechimbwa wamwingie ndani. Yesu akawaambia matanga hapana hapa. Nasi sisi wote kwa ujumla tumekuja hapa kukemea tena matanga isifanyike katika familia hii. Watu wote wasema amen. Jambo lingine la pili, kuna watu ambao wamekuchimbia kaburi. Kuna watu ambao wamekutengenezea mabaya, wamekuandalia mabaya. Kuna watu ambao wamekutakia mabaya. Kuna watu ambao wanatakia watoto mabaya. Kuna watu ambao wametakia hata wazee wenu mabaya. Wamewaingiza kwa jang'aa, wamewaingiza kwa malaya, wamewaingiza kwa uzinzi, wamewaingiza kwa vivo vya haraka. Hapa tumekuja kama kanisa, kwa makanisa wote tulioko hapa tunamtukuza Mungu, tunasema matanga katika familia hii ifike mwisho. Katika jina la nani? La Yesu. Wapendwa, natiko karibu kubalisa. Nataka kusema hivi. Exodus chapter number 8 verse number 28. Hiyo ni usome. Exodus 8 chapter number 28. Verse 28.
Exodus number 8 verses 28. Biblia Mwenyezi Mungu inasema hivi, Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende ili mpe dhabihu, mchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya niombeeni. Mungu alipotuma Aaron na Musa wakaambie Farao awaachilie watoto wake wa Israeli, walipofika pale mara mingi sana, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, Farao hakuwaruhusu. Lakini ikafika akawaambia, hakika na waruhusu mwende mkaabudu Mungu wenu, lakini kila mtu aseme lakini. Sema lakini msiende mbali. Mpendo ulioko hapa, kuna watu katika maisha haya wamekupangia mabaya, wamekuwekea speed governor, wanasema tutakuajia uhai, lakini hautaenda mbali. Tunakemea pepo huyo katika jina la Yesu Kristo, ashindwe. Sikiza vizuri. Kuna watu maisha haya wanakupangia hakika kwamba wewe hautafaulu na watoto wako, lakini Mungu, naye anaitwa nani? Mungu. Hata sisi tuliosimama hapa tulikuwa tumeteswa na watu wa karibu na sisi, walikuwa wametuangamiza kabisa sababu ya kukosa wazazi. Lakini leo sababu Mungu ni Mungu, tunashikilia maiki tukiambia watu wa Mungu yale Mungu ametutendea. Haleluya. Sasa familia hii pamoja na mzee ambaye amepaki, nimekuja hapa na mimi nisema hivi, wamewapangia mabaya, wamewatendea mabaya, hakika ni huzuni mkubwa, lakini tumekuja kukanzo hayo yote yashindwe katika jina la Yesu. Si watu wasema amen tafadhali? Watu wasema amen. Watoto wa bomo hili, hata mwingine unapigwa visu hapa, hiyo laana na hiyo pepo tumekuja hapa tuikemee, ishindwe katika jina la Yesu. Waje niwaambie, ulioko hapa unayetakia watu wengine mabaya, nataka kukusunguzia mchana wa leo ya kwamba, nisikize kidogo, mimi niko karibu kumaliza, wajaneni na mingine hayo ni by the way. Wale ambao wametupangia mabaya katika maisha haya, wale ambao wametuwekea speed governor, wale ambao wanakucontrol, ni tungeomba Mungu hapa leo kwa kauli moja, Baba yetu wa mbinguni akawasambaratishe, wasielewane wakitupangia mabaya. Jambo lingine ndio hili, nikimalizia, najua kwa matanga wanaokuja wanakuwa sambuli 4. Number 1, hakika kuna wale wamekuja kulia na familia. Number 2, akuja kuna wale wa CCTV wamekuja kujungulia ni nini naendelea. Number 3, kuna wale wamekuja kwa sababu mchele itakuwa. Number 4, kuna wale wamekuja kuangalia mahali atafanya nini, atawekwa, ili wafanye nini, kurudi. Watu wote kwa kauli moja kemea ya kwamba hiyo nayo imefungwa kwa jina la Yesu. Nataka kwa mkutano huu sisi wote kwa ujumla, kwa kukemea majambo ambayo lilifanyika kwa familia hii, tukasimame juu na miguu yetu, tukanyamaze kimya dakika moja, nifanye kuomba ili vitu vingine viendelee. Kwa heshima kubwa, kama unaungana kwamba wachawi, watu wa wivu wote washindwe katika jina la Yesu. Hata kama wewe unaketi, wewe basi wewe huko kwa kasambuli ile unajijua. Sasa wewe simama, tukaseme kwa kauli moja, pepo la mavivo zaka karibu vishindwe katika jina la nani? La Yesu. Sasa simama na miguu yako miwili. Kama wewe sio mgonjwa na umeketi, basi wewe unaungana na wale wengine wa kuwaombea wengine mabaya.
Wacha tuombe. Baba wetu na Mungu wetu ambaye umetuwezesha sisi wote kufika mahali hapa, tunakutukuza na kukuabudu sana. Tumekimya kabisa kwa kupeana heshima kubwa kwako Mungu wetu. Tumekemea jambo ambalo limetendeka kwa familia hii kwa nguvu za mbinguni, kwa nguvu zako Mungu, kwa nguvu za Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Pepo mchafu wa vifo vya mapema na vifo vyenye vieleweki vishindwe katika jina la Yesu. Mzee ambaye amepaki kwa boma hili tunamkabidhi mikononi mwako. Baba wetu, naomba ukaze maisha mapya pamoja na yeye. Sisi wote tunamwombea mema. Mzee huyu ukazungumze na yeye. Sasa amepaki na kazi ya kufanya hapa. Baba yangu, watoto ambao wamepaki nao tunaomba sisi wote kwa kauli moja waelewane, wasaidiane, waheshimiane, wapendane, wasukume hili gurudumu tukingojea uchio wako mara ya pili. Baba yetu na Mungu wetu, tena kuna vikifo iliyofanyika hapo awali. Tumekuja hapa tena kukemea jambo lile. Baba yangu, vifo vyenye vieleweki katika boma hili tumekemea vyote vishindwe katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine aliye hapa, aliye kama wewe. Sasa Mungu wangu, wachawi wote, waganga wote, ukawashike mjana ili ikajulikane kwamba wewe ni Mungu katika boma hili. Baba yangu, watu wasikae na uoga. Wengine ambaye wameoa watoto wa watu, leo hii Mungu wetu ukawarudishie mabaya yao katika jina la Yesu. Baba yetu, mjana huu kwa kauli mmoja wote tulioko hapa tunaomba ukafungue familia hii kutoka ya mtego ya mwovu Shetani, na pia ukafungue familia zetu kutoka mitego ya huyu mwovu Shetani. Pia mama ambaye amekuja hapa, baba ambaye amekuja hapa, kijana ambaye amekuja hapa, mtoto ambaye amekuja hapa, Farao ametuwekea viwango za kufika, lakini tunamkemea akina Farao washindwe na waangamie katika jina la Yesu. Nimeweka magoti yangu chini mahali hapa kama mchungaji, wachungaji wengine wote wakiwemo hapa. Baba yetu, kwa kauli moja tunaenda kuombea familia hii. Tunaomba ukatende jambo hapa, ukajidirishe kwamba wewe ni Mungu. Wacha Shetani akaibike katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Wachungaji wote tulioko hapa, tunapokwenda kuombea familia, naomba familia ikakuja hapa mbele. Familia, peana viti hapa mbele. Au kwa kisimame, lakini mzuri kupeana viti. Sababu najua kuna mtoto kwa familia hii ambaye ni dada yangu kutoka kule nyumbani. Naomba mkapeane viti, weka mzee hapa keti. Ningependa muangalie mkutano juu. Weke muangalie mkutano. Wachungaji wote ulioko hapa, ichalishi wewe unahubiri kanisa gani? Sisi wote tunamhubiri nani? Yesu. Kujeni hapa wachungaji wote mlioko hapa. Hata pia wazee wa makanisa na viongozi wote kujeni. Tutakapoenda kuombea familia hii. Wazee wa kanisa, viongozi wetu wa kanisa, wachungaji wote ambao mlisimama hapa, nataka wachungaji watatu wakaombe. Nisaidie Mike. Wacha tuseme ukweli. Abantu ba Minto tigatoteba bokene, kera abana ba Minto bagwetana naso mukutano gaiga, bakoria mangane kiagera basibire na Shetani, tigatokeme obochabu buburwa sikinyura abantu bangaini abana baito bamenye biya. Elitingo likwana aserugeye bakoigwa, lakini tigatotebe ngaki enda mwamu nembe. No borogio no bobe. Ushindo katika jina la nani? Yesu.
Naomba mchungaji wa hapa yule ambaye alihubiri na mzee mmoja mwenye atachagua hapa ambaye ni mchungaji. Mama utaomba, alafu na mchungaji mmoja mzee naye akaombe. Mwenye atajitolea. Mwenye atajitolea sawa. Sasa kuja kuweka sako kwa hao watu. Tuwafunike na ile nguvu tumepewa na mbingu. Kuja hapa hivi. Kaa hapo hivi. Tukae sako kuja wasee hivi. Tusimame hapa. Tena watani sake hiyo paka sokoro mogotu utene niranga toke meri ngana lira wata na ema goko igabon mubata ina tawa tuke nyimbo mubate mimi ngoja nikae na mchungaji hapa. Wewe nishikilia hata kama ni kodi. Tukawafunike na damu ya Yesu. Sasa msee anza tuombe. Hallelujah. We thank you. We praise you. Oh, hallelujah. Nyasao ito oyoromu ya oyoromo chen. Litando wakiringa mbuyamono asekereke iganyasai. Ora nyasao ito ichamye igayumuga kanyasao ito nyabutu. Amona abana ba enyasai. Amona abajukoro monene. Ora basumba ba bayinye tananire. Amakuri akorolekana asengeye gatwa yasibire asiri itali ya Kristo Yesu mu Nazarete. Amen. Aseli we elindo bane wa barolekana inkeiga yumwakanya buto bagende n'ubugimo buyinyasai. Yamono asekerekega ayatigaira abasumba bantu bajosa bomonene twagutigire ngano yaikeranie na inse y'obulindu bwe namanyiga Kristo Yesu mutoria. Amen. Thank you. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tumezunguka familia ya mwenda zake Mama Jane. Ameacha baba yetu Nyabuto na wana wake na wajukuu mikononi mwake. Yesu, najua kwamba wanaenda kuanza ukurasa mwingine bila mama, bila mke, bila nyanya. Yesu, tunawaombea wema wako, fadhili zako, kibali chako juu yao. Baba yangu, watende mema. Mfalme wanapotafakari kuhusu mama, kuhusu nyanya, Yesu, ninaomba msalaba wako ukaweze kuwatosha ndoto mbaya na yote itakaweza kuinuka kinyume na maisha yao. Tunafunga nguvu zote za giza, za mapepo zitakazoweza kuwanyemelea kwa njia moja na nyingine. Yesu, zikapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Tawatenda mema Bwana watakaporudi mahali wanakaa, watakaporudi kwa kazi, mumanya akiwa ng'ambo. Yesu, tumemuombea, tuomba Bwana ulinda watoto Bwana, ukurasa mpya ambao wanaenda kuanza. Yesu, uanze pamoja na wao, watende mema, wainue, wabariki kulingana na mapenzi yako. Chochote kitakachokuja kinyume na maisha yao, tunafunga nguvu zote za giza, shetani wa uongo, shetani wa kuleta mambo yasiyofaa, mifarakano yote tumekataa katika jina la Yesu Kristo, ikapate kushindwa. Mama Jane, enda ukalale salama. Tulikupenda na Mungu amekuchukua. Kapumzike salama. Hakuna uhusiano ulio katikati yako na jamaa ambao umeacha nyuma. Msalaba wa Yesu watoshe, amani yake watoshe Jehova, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Mungu wetu na Baba wetu, kwa njia ya kipekee kabisa, kama wachungaji ambao tumesunguka familia hii, tumeomba ukashuke wewe mwenyewe, kawafunike na damu ya Yesu, ili wale ambao watakao waandamana washindwe katika jina la Yesu. Wale ambao wanawapangia mabaya washindwe katika jina la Yesu, na ukawaipisha mjana Mungu. Mzee ambao amepaki, Baba yangu, tunamuombea ukaweze kumsaidia, akakubali wewe Kristo kama mkombozi wa maisha yake. Baba yetu, na watoto ambao wamepaki pamoja naye, naomba ukawasaidie. Mtoto ambaye anasoma shule, tunamuombea mema. Wale walioko wanafanya bibarua, Mungu tunawaombea mema. Wajukuu ambao wako nao, Mungu tunawafunika na damu ya Yesu. Kama watu wako ambao umetupa nguvu ya kuwakilisha wewe hapa, tumekemea jambo hili lishindwe katika jina la Yesu. Na ambao wanaombea mema, Mungu wakabarikiwe. Wale wanaombea mabaya, Baba yangu walaaniwe. Baba yetu, tenda kwa sababu wewe ni muweza yote.
uliyekuwepo, uliopo sasa na utakayekuweko milele. Tumekuacha ukachunge familia hii hadi ile asubuhi moja barabara italia, tuende mbinguni kwenda nyumbani kupumzika. Kuna vitu ya mapombe iko hapa baba yangu, tunaikemea vyote vishindwe katika jina la Yesu. Wale wote wanatengeneza pombe ambazo zinaharibu familia za watu, baba yangu usiwape amani. Kwa kauli moja tumekemea pepo huyo wa pombe shindwe katika jina la Yesu. Na pombe katika familia hii ifike mwisho leo katika jina la Yesu. Pepo wa uchawi na waganga nao baba yangu kuanzia sasa katika kijiji hiki na vijiji ambao viko vinazunguka mahali hapa, baba yangu kawatoe manguo mchana ndio wakajue wewe ni Mungu. Baba yetu, watu wengine wametumbua watu wako, lakini Kristo wewe ulisimamisha kifo ya yule mama waliokuwa wanataka kumpiga mawe. Baba yangu, tunaomba ukasimamishe vifo katika familia hii. Baba yetu, tunaomba ukatufungue mahali watoto wetu wamefungwa. Baba yangu, fungua leo katika jina la Yesu. Wazee wetu wamefungwa kwa pombe na laana za kila namna, tunakemea vyote vifike mwisho leo katika jina la Yesu. Wamama wetu ambao wamefungwa leo, Mungu tunaomba ukawaajilie uhuru. Boma hili likabarikiwe Bwana. Watoto hawa wakaishi kwa amani. Baba yetu, hatuwezi kuogopa wachawi. Tumesimama hapa kama wachungaji na watu wengine wakiwa masaidi kwa nguvu zile umetupa na upako umetupa kama wachungaji. Tumekemea wachawi, waganga, washinde katika jina la Yesu. Tenda kwa sababu wewe ni muweza. Watu wako wanapoondoka hapa wakienda manyumbani, enda na kila mmoja. Watakao tembea kwa magari, Mungu wangu wasafiri pamoja na wewe. Watakao tembea kwa pikipiki, wasaidie baba yangu. Tutakao tembea kwa miguu, Mungu tunaomba ukatubariki. Watu wako watakapoondoka hapa, one barusia sebi musero birije tani abibeka babekire mugaka bwenke to musabire na ememo isane tata oncho kabwa ati asema matigeire erinde nyasa abana bae basese niwe abarogi bareke nyoreke bayemo gasase rieta lya Yesu. Tumeomba haya machache katika jina la Yesu Kristo, tumeomba na kuamini. Na watu wote waseme amen. Amen. Tena turudie amen. Amen. Tena tuseme amen. Amen. Shetani ashinde. Asante. Wachungaji wanapoipa familia mikono, baadaye tutampata kijana wa familia, kijana mkubwa ambaye ataweza kusema neno. Na kabla ya hapo, ningependa kusoma rambirambi ambazo zimetufikia. John Mokaya, Chris Mainda, Abel Ondari, wote hao wametutumia rambirambi yao kwa shilingi 50, na bila kumsahau director aliyesimama hapa na kuahidi shilingi 3,000. Hivyo basi tunaweza kusema asante sana kwa wachungaji na kazi nzuri ambayo imefanywa. Wanapoendelea kuwapa mikono vijana hawa, ndugu hawa, tunaweza kukubaliana kwa kauli moja kwamba Mungu anatenda na hakuna lile ambalo linashindwa. Baada ya pale, ningependa kuwatambulisha kwamba Mheshimiwa Engineer Ugechi yuko pamoja nasi. Kwa hivyo utakaa kidogo ndugu, tumpe ndugu utakiti tu kidogo dakika moja, engineer azungumze, kisha ukinajua kinapozungumza engineer hatazungumza. Hivyo engineer, karibu. Asante sana MC kwa nafasi. Tumusifu Yesu Kristo. Ngatobwatie ndamwa Mungu rega. Mwana na Yesu wako. Letangani kabisa familia ya Nyabuto na Tebre Pore na bensere remereri lero niga mambise itogo senande enteke monda ateba abantu baminto tomenya no bwanchani no morembe no bomo totige biasara bienda mwamu toiwanane ere 2022 eri yetena ale koligyo bwa musiega mwante ati ogechi yagendo rakinake moroche nakinire ndoje bano mwante iri natambeire 2027 kegoika ogechi nindi gichi kure ekyo
Pastor, mwatwele lingana ligia ndawapea 2,000 muone vile mtafanya. Na familia ndaweka 1,000, sote zimekuwa 3,000 na ndenda cheta mubere kre cheni ararete inje twabwatiranite ne community ngarusio mubera na kuru ngareta mwesi pi mutigarasi nyasaye mbia mono. Thank you engineer kwa kazi nzuri, kijana wa familia, na imani kwamba atazungumza. Ametimiza ahadi, naona ametimiza ahadi engineer. Asante, tumpe nafasi. Tumpe nafasi. Nanje tiangeli bageliga. Tebanga mbia mono. Asa mwajira batobare mu, asa mangana ya tonyora ne familia. Yande benga mbia mono asa bantu bikinyoro. Mbaya nelinga mbia mono ase amagana imu agorire. Matemire butu bwatesia ase amagana ya tonyora. Mbia mono sana. Aendelea na luchibukwana iga. Nasabire mutu sabira ni mono sana ne familia ndotaita masabo moni na chen umuntu reke ba masabo ono ngo saba muendele kutusabira ende tukase no saba na tugereti gusaba ntumate na tugereti mama no musabira renge na igereti kiro yo mu na gusaba bona ale kutabanga muendele kutusabira na inje gaiga ntambulisha wako mbwatia ya mole familia cheni muyoro chimutu gaiga Kumbate kako kumbonge. Wanero kumbwatia. Imbwate a sister kumbwati umbonge. Yo manaro yo kumbwati karo. Tokoro kana Vincent. Nera nare gabo. Kumbwate kitinda gabo. Edinterena. Abona bwa bana ba cheni muna mbaruji batini nego. Ujije na wata banda banane. Ya bana ba na bwa batini nabo. Abana banane. Yani ndi bagero mwakara kwana ndi mwa tumafanya. Nje kenganda iranelia bantu wa minto ga ekenyore keima mambo ya mono sana mchesema ya abarai baito ngate mambo ya mono sana mchesema hichi kanisa chetu mbalimbali ninasema asante sana kwa kweli tianze wenga umejio yo mumanyi Wanale kanyale kiboke kiroro sana. Usikolele kiroma kwa kiroro galia. Na watu wachakira oro. Ane wiki atara era. Watamba grensa ipara. Noenka ya chini. Iyo romo inone. Onye ngalenga usengalengelia. Kenda wa mindonda batevi. Maruli chingongo. Inye chiense mo. Chiense. Wanda bari ngambi ya mono. Katara mo kuirana. Almwacha ne metoka mbalimbali muirane na Nyasaye. Anyalko watangana. Na wairi para wange jikolera abana chikase ni chianti. Kwa ujumla nasema ni asante. Egendo murato tigero muchioyo. Amasaba bene. Ane makonga na amasabo. Yare ngenje yae. Ono nturuchi astuchi na astukorwa. Lakini yegerenga ganenga. Tiga tutamiro mwana Nyasaye. Thank you. Biamano. Okay, nabo mura bolinga abantu bwati bantu. Abantu ndo bwate. Yanji wote ndi muswati one. Mumoro ya ba saluti tu. Muswati. Biamano. Nero muswati one. Muswati one na robo mumoro kabere. Tereni. Nero muswati uwo mumoro kabere ga kuruguri. Jambate ba marita litangani.
na wewe onde naro utayo gaiga no yo Vincent no bakari nere. Okay. Nawe wanja ndekeri ngane limo boronge gaiga. Moroje omongina cheri utikira bachukoro mbaro awocha batalira babo mwabo bose bakobera na sokoro yabo. Ono abantu bali akyama de cheito ba mindo maiga mbaro bali mu bondo gaiga. Ono linde na luju sawaiga. Mwata konyete ngati twa bata bokong tukanyara kwa moka tokonya asebesa ase ikenga kiri twa itakite. Mwata konyete ono to luju sawaiga gaki. Abachukura babera banene. Ndochikuhani tukaranse na ino moto tebi emyaka eri mwae tumugondo juwa abandi barabutameti naki emyaka eri ngamagorete toresa ne buya moto yenga kiri moto tenga kiri mukuroro tulikinse tumanye agere tunyora ase tokurema abachukura abanyore kibakuri usapano baki moche motu erese ngane twagorete iga ngakigete nari tukurwo igo nale usabaiga ekero oraga utageta komento so udete komenta. Make sure tuamanyire. Totebi tatumino na takitiga naiga. Mwaka na litenzi kwa tabi. Tata ndo kusigete. Tugusigete na ndo wanjite mono. Nani kusaba Nyasaye akobe kororo. Ogendere ko boro. Ndo kusigete na ndo wanjite. Ono ndo kwa ni mwaka. Totebi na ki abana bana. Ninta kitiga naiga. Okay, ndoli bobe mono. Ndo baso mu ko totebi mwaka na ki na kwa tebire go bono. Ugere rinde to endere buya. Sabono ba. Ona una cosa baigo. Tororane modo tebi. Yago itama igo mende jibesa. Tojo sumbuana. Tutasumbuana. Lazima tusumbuana wewe sasa. Tu ale ukira ripe kiri mungina na kinde mwaji makora mangana. Oto tebi ya ringi yana ya. Bona lazima to tebi kwa yule. Bia bono sana. Thank you. Omwana oyo takwano buya. Tali omugambi. Moko moye vision nga Nyasaye musisimye. Ara bamwabo. Amona bonsi na kitoko batebya. Thank you. Ya nae mbole bono, waetere. Nanjiri ya nili laleli, asa kuyani ngambi ya mwezi, au mwekele gaiga, abairi nabasali, pasta laito mwezi mwere gaiga. Tianda ya ngambi ya mono, nana abiri ngambi ya mono, asa wacha katalimi. Nagokire sana, nindera na kwenye unangolera, tiniko rango koba mamurari. Ningo rango koba mamu minto na tuanchite sana. Na mama ararete korengana na sahara naki. Leba mwana bantu yale ngeme koranjale ngo. Natoko na maisha mara leiga, baba sabitu mule leiga. Kimoto sabeni sana. Mongre nararete. Mwana bantu ngora ratule kalu korpungoro. Bantu bande bacha bande ngaya mongre mina ireta makweli yako. Lakini njenanya witabanga nabale. Beka garanya ndiyo munda kwera mukuli y'omuntu. Abantu bonzi mbali gukwa. Ndino otari ukweze. Abange bakuro ndita yokwera makweli ya muntu. Beka rango yoro aya atari gukwa. Akiri ndo byose asa tugotigara. Abayende ba usikanete. Nya saba. Ande twa sabyo kwa bera sana nitoka wasere tonde. Ande muturo ndo aje. Ototio mna torega. Tunya karana. Gante ma mintara lebia na macha. Oya naso mwaka tata. Umusabano tuatire naye. Ntubwanjete. Mwatara munaye. Ninjende naye bono no bamara mutubara. Mwana mtono wareka. Tuko na wewe. No toro no mwako tianda no toro na nyabuto. Na mama na tita kumrangeli mama tukamanga na tukumuragache. Kana achiri na bako na ngumu kicheni ndikera. Na ko basa lakini abanjete. Andi ni banjete na nyandra ko banja mono. Amataiyo ero totikira. Nyasaye na bako mandu muse. Ona ya mama na ya tata na ya Beyonce. No toramu na ye.
kwansera bono na kuruma gana liyo byonse kwina matukonse kwenye mutu kwa batolamu makogo tulikuwa ni square tutakuwa pamoja sana batolamu bana ba mindu ndo baso bato bwaba omete bange bato bakuchanga yayo maro le makeni akyaba ndinanya gutwara mpeo no nyangorera konye ngorera ko ba mama atuanjite na ndara ritasi na sa yani umugoko nabo atenga urari yeno borongo babure nga kimo atura mape na le no ye kale mwanya ngweti lakini ya nyali kile bono inu mwabuete bali mwata gete kobwa lakini tena atiketa bandu baragete ari bote mibiremia mwaka tutwale mbeo mubero ngora mbete msadaka beirega chibitanje ngoli liko mwarende omuntu ragete sana pero mugo toligeri bitolembiro bata batere bitolembiro nabone bitolembo choso kabira mono ega kogera akuma kalicheni ale kuli bono ni tuzo bokaria ento kyana te bayo ngonda ituzo kali to go kirena ngo cho kali tole ento kana ngo kwana ngo tuzo ya akuma kali bono to sa ge bitolemo no kabisa na ndi mukumye belinga ayoli wa kala te kali wa kala te turko chikoira ka kali ga cheni bona kama kali tuzo ya akuma kali ya cheni atikete saba seni sana mwabwete mwatosokirie bono kunaje marolende thank you wanyama na gwasa kile matuko tarama mokogoti ole lakini nde tigera ile sana aroche God is faithful thank you mokogoti thank you asante thank you Admia mono abantu baminto asengencho ye familia ye na kimogo ya sabira mwarorira yara gaiga iyi ni kutupa tumaini nga Nyasaye na ali amona intwe nga nande natokonye senga kiye bono igantara chikomoreto yukuru vote of thanks William abe hangena nche gaiga daga tokotebanga ai William nyakiri ngo chare gaiga William ndabenga thank you so much asengencho mwabwatisirie familia na ndi mwatoire chinga kicho ngororo chugutara na barabo ndo kwensi otagete gukwana ne familia kindly naboko baba fariji na special way njenale MC inongoro kujono going the managing director Radio Vuna Media Limited no toramo no tore mutwensi amo esesabaliye moranga nako we will pray for you we will be with you na Nyasaye ikaba bwatisi kende gyonzi ke ko Rwanda sinonde bwensi I know kaya no gachuma ukaite nobe asante ekero William Nyangiria gocha a center please oliole ko represent ye pasa e family bano irana maega Nyasaye tiga baseni irano mukutano abara ibe center okay a center ne chipadae ekaro to akodro moyo yo tigange mo Kanyangiri aru photo of thanks Biamono Biamono sana pastor soko ngari bageri ingiranerie abairi ba minto mwarure chinse monye chiense naende mwarura ale mono twabatebiringa biamono asengecho mwatubwatirio munyegoyo aba pastor ba minto yatokobereringa biamono asega asingia mwakorire gesetonyora magana ya makongu sana lakini nende mwatenire naintwe mpaka lenda magana ya alire abantu ba minto bekenyoro nabairi ba minto nabasani na inu twaba bakire sana sobocha kweino tiganya sawo ligora baseni sana chimiti acheito egesa na royo biamono sana sama ya mwakorire tiganya saba baseni abantu ba minto muna atu ba director ba minto mutarector itubwe chai mutarector itubwe kahawa na wairi ba chingenjo chons tunaendelea kuwashukuru sana kwa kazi nzuri hapa mnatufanyia so lende moko genda moto sabirani na ande twabasabira maya na Nyasaye ligoranya areko boko baseni sana mu pastor itobia mona asengecho gwatenera mona intwe gesama ngana ya tonyora arakabere nigato kwerera linga tiga Nyasaye ligorana agoseni sana asaba yamake na basabira maya na Nyasaye areko boko baseni biamana sana pastor Aseliba. Thank you. Eneba munisame kidogo pastor esimi ntwa Vincent ko America twa matebingo kwa nale chinza chiri ntwa kwa nabo
ntobe fair to kumatiga tara kwa nabo ai bono irangora into to ko banga to excuse me abantu bekenyoro gwetera omochairman yaito Richard Ong'au mambi saine tuomera nega iga abantu baito bekenyoro kamoranje gwetera etangazo ya chairman tukutana hapa kwa hii mchi alafu tuongee amangana kubwatia emeroberie biamano sana se etangase biamano sana pastor. Asante Vincent onye gokonyoreye mase ye mobono na kubikire se microphone elindo kwane n'abantu baintokaga timbwa kia manga yunda akwane nichi ndugu chane mwaka tata nichi ango nichi anti abantu bekenyora ati lachi tiambate yangambo yamoro mwajira gotolemia no as nene mwana mwachira kolemia muchimu manyu mwaro bakongwata nyawa ko bachamate yatubele ngambo yamono tubekera amasabo nyasato echinguru no bole munelibere ale telibero muchiyo kendo abona bonene yomonti mwate manga linga siko kwana kwaniro tambaira ngambo yamono tumukwira na bayina basani na bali balushinga jabo no tumege byuma byose na makama ya batu mbalimbali nyasaba ikishinga chino byabo mera ni se family chino bya tiambaira nimbo yamono. Thank you very much. Thank you sana Vincent nyasati ende sege kikitua kolira mangana ya bwikirabu. Thank you so much. Asante, tikamwalike Pastor Fidelis atufungie mkutano tukichukua mweli huko juu. Igango tusabe aseme njogo kora. Baba wetu ishie milele. Sifa na ibada ni zako. Hapa ambapo umetufikisha tunasema kwamba wewe ni Ebeneza. Sasa tunapoenda kutawanyika kutoka mara hapa, tunaomba kwamba Mungu aende na kila mmoja wetu na waacha mapenzi yako itendeke. Haya tumeomba kwa jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Kera abantu bagotirio mubiro gotirarie muchori no moke family nere kogenda to lay the mama to rest family nere koenda kubeka mamarare igobono enye tulie family ga kitafadhali mutu wanchere family nere gotira tafadhali family ya sabire senchira ya bene ma patire Qu'est-ce
Nyara kangoma. Umekula? Bado. Kwa nini sijakula? Apa nifunge? Sawa Yusuf. Mlete viti hata 5. Ni bro ni hapo kwa si alikuwa chini huko unampigia. Nadhani yako juu tuliongea asubuhi akampigia tunaambia tu. Wanasafiri sana. Wacha. Kitu inaangalia huko ndani. Hata kuinua juu, teremsha chini hapa. Kisha hapa hivi. Yeah.
onene aina sao tuanje tenene watuke taso mubekano wakira asenga nkayo mumina cheni atona yorura aso iko wense otigira omwanchoye otigira abana baye otigira abadikolo baye ononko bendara ase nyumba yaye eyo mane watete mwanya bantu waikaira no wasabire n'obuye bwabo baisane omorembe botambe endo obulengi obyenyasaye omane bwokobwa wasabire obakobiterenkeye obalende obazesenie na nyasaye bwokobwa konene tobaza konya cheri bagana inde otwasabire asengere iso kuso motorio ito amen. Amen. Familia. Ya mzee kwanza. Familia tafadhali. Pia watoto wake wote sasa. Aleta mchanga ingine hapa. Wengine sasa shika. Sasa tushike sisi wote. Rusha. Sasa kama nisaidie kurusha. Rudi nyuma sasa. Sasa kama umerusha rudi nyuma. Na mwingine anahitaji kuweka mchanga. Mwingine pasa umerusha. Mwingine anahitaji kurusha. Sasa kama umerusha rudi nyuma sasa. Kama umerudi rudi nyuma sasa. Kijana shika kama unahitaji kuweka. Kama unahitaji kuweka mchanga sasa rudi nyuma. Umeweka hiyo. Mungu awasaidie sana. Chukua watu nyuma. Enda nyuma tafadhali. Saidia nyuma bwana. Ni kamera hiyo. Muondoe hapo. Muondoe. Sasa familia songa nyuma kidogo sasa. Vijana wale ambao wanaweka mchanga. Wale vijana wa kuweka mchanga sasa kujeni. Waje tuwaombe. Vijana wale
Simama hapa. Sasa tunawaombea. Tunaenda kuomba sasa. Kosa batore. Saidia wana. Haya. Kosa batore. Sawa ikamia. Oyo twangete. Yamona saba minta korre menene. Yoko bachenyo mbe. Onongo chikone libara mbaba. Asabiro batanye. Enkeyo yesuke. Ndobe ko aiko diga. Are keye. Wasabira sedera so piso motorio iko. Amen. Kijana endelea. Wow, toka. Ya está vera mata. Soy no. Naanza waje mawewe mnabali wote. Za huo. Iko. Sami. Za huo. Kubadilishana iliyoko na pia mahesabu kama wamekuwa hapa. Sabi, kama una kama sasa, unakuna ile kikoji baba. Na baadaye Kwa ya teko na watera lele. Kwa ya teria. Kwa ya. Kwaya. Ewa, hadi. Hadi namba kuende takoli. Mzo mwana wote. Kati ya mtu na wewe.
Toka sasa, msimamie wakusaidia utoke.
Tulia kiasi. Basta endelea mbele. Kumpendeza Mungu, kumchukua dada wetu mpendwa, aweka kutoka dunia hii, basi aweka mwili wake ardhini, kungojea siku ya ambapo wafu watasikia sauti ya Bwana Mungu, nao watatoka na kusimama mbele ya kupokea dhabihu kwa matendo ambapo wamefanya katika mwili. Wale wanapiga kelele pale, sikiza kumanza kidogo. Tuachia roho yake kwa Mungu. Kitabu ya Daniel kigoteba 12 iga. Abange babwo bararire ase liroba imemba boke. Abande banyore obogima bwa kale na kale, na abande banyore obosoku n'ogochaya bwa kale na kale. Abo bale abang'aini mbabe bakomekameka kuna amasase aigoro, nabo baonchoreta abange bakanyora oboronge mbamekameke kuna ching'ena ng'eni goika kale na kale. Amen. Amalika Nyasaye buna atabire jeni otimokire Nyasaye ororire mbuyaire jeni abera asoboina aganya rituko riria ekero omwana omwanya bantu agocha ache koboka amonere bali baonchorete abange bamekameke na bali abande batale bakora ogwancha kwa Nyasaye imbanyora obosoku amo n'ogochayo. Nyasaye tiga atokonye karo tete Igana repasha yomongina cheni alikuwa anafanyia Mungu, sasa kazi yake imeisha. Na vile nimesimama hapa, ibada ingine isifanywe tena katika hapa kaburini. Ibada imeishia hapa. Kama ulikuwa na neno la kusema ama la kufanya, ungefanya mapema kabla hatujafanya ibada. Kwa hivyo kazi ya cheni imeisha. Cheni anarara na ngojea siku ile ya kufufuliwa akuche kuwa anametameta. Nyasaye asesenie enga ya cheni nemeremo ya cheni ochira monero. Tosaba monene Nyasaye tata no mwana no moikoma chani nako bakire nako ira bonene nako ira nerimbi ya mono yamana asinge nchumo ngina cheni oyo timokire oganyete tarumbeta yo moisho omonene one acha konya kwa ensemo yaye amekameke kolengana nemereme mi yakolire ande na onjoleta abange Nyasaye abara soboronge nasabira ngasere tara Yesu nabara gwatene na soboronge enka ya bana baye otigira bana baye asengeye iga omonene one bamekameka sere tara Yesu ekiagera gwetera semereme yakolire baonjokire barorire mereme mi yamamo mwa bakolire nonye nemereme ri are gukora se kanisa Nyasaye twasabire mwire libagari abene gukwanira abana baye no mugakoye Nyasaye ekara twakorire ipata iga bonene nae bokoiranira digesi kone bakobikoiranira singe njo ipata ya reira goikoko boki kwa cheni na ime ya Yesu Kristo mtolie to. Amen. Sasa ni maua, tunataka kuleta maua tuweke. Ngoye. Sinaanzia msee. Saidia msee maunga. Ya mzee chama moja alisema. Saidia. Sasa tunaanzia mzee. Waja kuje. Koizi. Weka iga. Weka hasa kila. Weka hapo. Iga. Angalia picha. Angalia picha yangu.
Sasa piga hiyo picha hapo. Hapo. Haya, tokea. Wale wanaweka vijana wake. Ondoka nani? Ondoka kabisa. Kuja. Oh, boys. Boys kayo. Kuja weka hapa. Kuja wekeni hapa. Okay. Kujeni hapa. Okay. Weka iga. Gari mutwa. Weka abwe. Igo. Weka hapa. Haya. Ndio kuja na ingine. Karo. Kuja hapa. Weka hapa. Wekeni hapa. Haya. Mungu akusaidie. Piga hiyo picha. Piga picha. Abamu abo bona. Dada zake sasa. Abamu abo bona. Alibamu abo. Abamu abo. Nani achapata? Ya kila mmoja mwenye anataka kuweka maua. Mubaki bila lime limo. Ingine beana kanisa. Watu wa kanisa wako wapi? Beana. Haya. Tunaanza na mchungaji. Ndio anaweka. Abamu abo bwati. Abara abamu abo bekaliuga. Ebe kabona abara abamu abo. Around iga we taiga. Weka wengine hapa. Wengine weka. Weka toka. Songa hapo chini. Weka kule chini. Weka hivyo iende teremke chini. Muonyesha adunge hapo katika. Weka pale chini. Pale chini. Msiweke sehemu moja. Kuja msee weke hapo. Weka hapo. Wewe kuja na sana. Sorry. Kuja hapa. Weka hapo. Weka hapa. Weka na hapa. Okay, itawekwa vizuri hiyo. Sasa nisikize tena. Abacheni boka. Tato omu hakoye nabana bahete na. Ante narogora mu akwe bicabona. Abandi sukama ya karuo. Abandi sukama ya karuo. Aho muze simama iga abana baba bakubekera ati ebiteye gutswa muri buturogoroga. Abarabaye. Abarabaye. Mama hapo. Abarabaye. Abarabaye. Ebike inyake. Abaria abana bayinonye baro abachikoro omongina. Bateri ne motu wabo. Hawa watoto wenu sasa kama wako wachukuu wenye hawa watoto wa hawa weka hapo, simama hapo wengine mnebijeyona wakwa abangina baba mburaba abane karuo please. We toka hivi kama sio wa familia please. Tafadhali songa hapa katikati, simama hapa. Abangina baino ya mono ayetata sote na nwe familia ole arabu na mwakire bicayibo abara bamwe abakieni soye bukeyo kumuranje onye tori ase gurugo ikaruo no bari muri maye gari karuo tafadhali songa hivi
Songa hivi tafadhali. Abara bamu abachieni. Wapiga picha tafadhali. Abara bamu abachieni. Ebiongozi bye kanisa mubasta abarayi be kanisa inina n'abantu aba nange nonda aba Osoro mnyoka goja bwango na manyara. Otene goja wala to akwebicha. Na nyangiri. Na pass tabwe station. Diga hiyo picha. Songa hiyo kwaya iendelee kuimba. Diga hiyo picha tafadhali. Sasa na waombea kwaya yake ikuje nyuma yawa. Kwaya ingia nyuma. Ilima ala watera no mbongino we. Ngo saimo. Kwaya. Kwaya. Kwaya waja wakuje wote. Kujeni hata simama hapo hivyo utaonekana. Choi singa here. Ebije yonye harusi we abantu bwensi muri oropi motibo muhakanyene bwe abantu bwensi muri oropi bagoma usiende mbali kuna kitu natengeneza hapo usiende mbali abantu bwensi muri oropi ona bana bo mongina mo sekondari na inde ebije nene ngoro siagu toka hapo muse peke yake aya ono muhaka karuo mumuromo nene mumuromo nene aya akebiche iyo sawa oyo kobwati oyo aya karuo oyo kobwati oyo sawa ebije ige basomo ngerese mbiya mono arabu oyo mokogoti dari era mokogoti na debu oh magoma songa hivi magoma hapo sasa. Kijana ya magoma kaa hapo na mama yako ina shida. Kama unataka. Ni kweli. Ni kweli. Ya mono. Kumoga yako magoma nga ya. Kijana ni ngorosia. Kerewa abekire igo. Tenena igawu. Akebiche iyo. Abono karuo. Karuo bono orio ndebo no swa. Oliwe university. So ona bande karuo. Ekyar na yura yo tigare na iso, bora da 2 minuti gago choinie. Nabo gwateba. Murambure mekono. Nabo gwateba igo. Yagwe tumata rambure mekono. Ya ore ndo musoyo. Thank Biya mono. Bona aye karuo kijana karuo. Bona. Abamu abo mugako yo bona. Tata tene naye. Babo John. Abamu abo baro. Naro mbati ni njue. Amu abomba hiyo. Mbaro. Keita, ngakire mo koreiga. Ase naro mbati ga. Ani mbati tarago. Aya. Abamu abo. Biyamo mbati. No masiaro yo mino wanu mwako inu moja motugeka. Ngaichoni. Aya tata sukago kya somo gaka nge tago bekire kiega. Very good. Akebije iyo. Kono muna tu akorire igo aongo sabaiga abara abo mochio yoboka mosoye nyomba muna babasa to kwanene to basabere ebintu binde bigendere abana bo mochio endagera rende arorenda abatu baza koruzi tosoye nyomba kubona tosoye nyomba to saberu family yo endagera ye family yo kanekore igongo gen abaka murabai soye nyomba bo abale ngarasi
Joseph.